Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu inaitwa Kivuli cha Umauti. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo inspekta wa jeshi la polisi Zola alikuwa katika wakati mgumu mno kufuatilia kesi ya vifo vya Bosco, Robert pamoja na Sandra wa bandia ambavyo vilikuwa vimetokea kanisani siku ya harusi. Lakini sasa wakati anazidi kufuatilia chanzo cha vifo hivyo, anakutana na mambo mazito mno, ikiwemo kulijua kundi la Mafia Gang ambalo licha ya kusababisha kifo cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia walikuwa wanawaua viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa ulinzi na usalama wa nchi. Hii ni sehemu ya pili na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Inspekta Zola alikuwa na hasira sana akiwa ndani ya gari. Kupigwa na malaika kulimuumiza sana, lakini sasa alikuwa amefanikiwa kuijua sura halisi pamoja na jina halisi la huyo mwanamke ambalo halikuwa ni Judith bali lilikuwa ni Malaika. Akili yake ikamtuma aelekee kituo cha polisi. Mkono wake mmoja ulikuwa na maumivu makali sana kutokana na kipigo ambacho alikuwa amepokea, lakini alijikaza. Alichotaka kujua ilikuwa ni mafaili gani yule Malaika alikuwa ameyaiba ndani ya kituo cha polisi. Akaambiwa kwamba mafaili hayo ambayo yalikuwa ameibiwa yalikuwa ni mafaili ya kesi moja ambayo ilikuwa inashikiliwa na kitengo cha Ikulu. Kesi hiyo ilikuwa inamhusu jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa anaitwa Jamal, ambaye alikuwa amekamatwa siku moja mara baada ya tukio la kuuawa kwa makamu wa rais kutokea. Historia ya jamaa huyo ilimuelezea kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepitia mafunzo maalum ya kijeshi ya ulengaji wa shabaha ya masafa marefu pamoja na upiganaji. Alikamatwa katika uwanja wa ndege mara baada ya msako mkali ambao ulikuwa unaendelea. Mara baada ya kumnasa walikuta bunduki pamoja na risasi ambavyo ndivyo vilikuwa vimetumika kumuua makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na moja kwa moja alistakiwa kwa kosa hilo na kufungwa kwa siri katika gereza moja la siri hapa nchini Tanzania. Jamali pia alikutwa na vitambulisho ambavyo vilikuwa vinamuonyesha kwamba alikuwa na uraia wa nchi 8 ikiwemo Marekani pamoja na Ukraine, jambo ambalo liliwashangaza mno maafisa wa jeshi. Lakini pia Jamali alikuwa anazungumza lugha nyingi sana, japokuwa alikuwa ni mtu mwenye asili ya Somalia. Lakini pia taarifa zilienda mbali zaidi na kusema kwamba Jamal alikutwa na vitambulisho vya kijeshi ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba alishawahi kulitumikia jeshi la Israeli pamoja na Palestina ndani ya miaka 2. Inspekta Zola alikaa chini na kujishika kichwa chake na kisha akauliza swali. Na kwa sasa Jamali anashikiliwa katika gereza gani? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Zola. Swali hilo likamfanya askari wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anampatia taarifa hizo Inspekta Zola akaikimya kidogo na kisha akazungumza. Gereza lipo katika Ikulu ya nchi, Inspekta. Sisi hatuhusiki tena na hiyo kesi kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale huyo askari. Sasa kama sisi hatuhusiki tena na hiyo kesi kwa sasa, ni kwa nini mafaili ya kesi bado yalikuwa hapa kituoni? Ni kwa sababu tu kesi ilianzia hapa kituoni. Lakini cha ajabu ni kwamba mara baada ya kukamatwa tuliondolewa katika hiyo kesi na walikuwa naendelea kuiendesha wenyewe. Ni nani alitoa amri ya nyinyi kuacha hii kesi na ikaenda sehemu nyingine, wakati nyinyi ndio mna kazi hiyo ya kufuatilia hii kesi? Aliyetoa oda ni Mheshimiwa Rais mwenyewe, Inspekta. Alikuwa anazungumza pale huyo askari wa jeshi la polisi. Inspekta Zola aliondoka mara baada ya kupata majibu ya kile ambacho alikuwa ameambiwa. Majibu hayo yalikuwa yanachanganya sana akili yake, na kisha aliwasiliana na mzee Dawson. Walipanga kukutana katika makazi ya siri ya Inspekta Zola ili kusudi wazungumze. Usiku huu mzee Dawson alikwenda kweli kuonana na Inspekta Zola. Kama kawaida yao, waligida pombe nyingi na kisha mazungumzo yalianza.
Ni kitu gani ambacho umegundua pia, Inspekta Zola? Alikuwa anauliza pale swali mzee Dawson. Nilichogundua ni kwamba mafaili yaliyoibiwa katika kituo cha polisi alikuwa na kesi ya mtu ambaye anasemekana kwamba ndio alihusika katika kumuua makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Jamal. Alikuwa anazungumza pale Zola. Unasemaje, Inspekta? Inamaanisha kwamba jeshi la polisi wanajua ni nani alihusika ama? Sio jeshi la polisi tu ndio wanajua ni nani alihusika na mauaji ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee. Hata mkuu wa nchi pia, ambaye anakupatia kazi ya kulisaka kundi la Mafia Gang, yeye pia anajua. Na kibazani ni kwamba ametoa amri ya jeshi la polisi kuiacha kabisa hiyo kazi ya upelelezi. Alikuwa anazungumza na Inspekta Zola. Mzee Dawson alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa anashangaa. Alikuwa anajiuliza kwamba hilo lilikuwa linawezekana vipi. Hiyo ndio hali halisi kabisa mzee Dawson. Na ndio maana nimekuita hapa nyumbani ili kusudi tupate kuzungumza. Mimi nimeshaanza kupata hisia mbaya kabisa kuhusu Mheshimiwa Rais. Lakini sitaki kujiaminisha chochote kwa sasa. Unataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais kuna kitu lazima atakuwa anaficha hapa juu ya kifo cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama? Alikuwa anauliza pale swali mzee Dawson, na wote waliacha kunywa pombe ambazo alikuwa anakunywa na kuzama zaidi katika mazungumzo yao. Na kitu ambacho najiuliza hapa mzee Dawson ni kwamba kama Mheshimiwa Rais hahusiki na hiki kifo cha makamu wake, ni kwa nini atoe amri kwa jeshi la polisi kwamba lisihusike kabisa na kufuatilia kesi? Na ni kwa nini mtuhumiwa ambaye ndio anasemekana kwamba alihusika na kifo cha makamu wa rais eti afungwe katika gereza ambalo liko Ikulu kule kwake? Alikuwa anauliza baada maswali Inspekta Zola, na huku Dawson alikuwa anaonekana wazi kabisa kuanza kuvuta picha juu ya kile ambacho Inspekta Zola alikuwa anazungumza. Mimi nafikiria kwamba kwa sasa tujikite zaidi katika upelelezi kuhusu kundi la Mafia Gang. Hili jambo naona kwamba tuliweke kwanza kipolo, Zola. Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson. Ni wazi kabisa kwamba kilichomfanya akaikimia kwa muda mrefu kilikuwa ni hicho. Lakini wewe ni mwalimu mzuri sana mzee Dawson. Sasa kuliacha hili jambo ni sawa na kumega mkate alafu kajiaminisha kwamba hakuna chochote ambacho kimetokea. Mpaka sasa naweza kusema kwamba umefundisha vijana wengi sana masuala ya upelelezi na ujasusi pia. Sidhani kabisa kama hata hicho ambacho wanazungumza hapa kinatoka katika akili yako. Na sitaki kabisa kuamini pia kwamba eti pombe ambazo umekunywa hapa zimekuingia kiasi kama hicho mpaka unazungumza kama hivyo kwamba eti tuliweke kiporo jambo hilo. Ili kusudi tukate huu mti, ni lazima tukubali kuing'oa mizizi ya mti wenyewe ili kusudi usichipue tena. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Zola. Ni wazi kabisa walikuwa wameanza kupata mashaka na Mheshimiwa Rais kwamba ni lazima tuko na kitu ambacho alikuwa anajua kuhusiana na kifo cha makamu wake wa rais. Lakini sasa Zola, tunaanzia wapi kumpeleleza mkuu wa nchi ambaye ndiye ametupatia kazi hii? Na kama hili kundi la Mafia Gang labda litakuwa na maslahi kwake, ni kwa nini sasa ameagiza tulifyeke? Na hofia kusema kwamba labda Mheshimiwa Rais atakuwa hahusiki katika hili. Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson, na huku macho yake madogo kama ya paka yalikuwa yanaangaza huko na kule. Pombe ilikuwa inashuka kwenye koo lake lenye koromeo kubwa. Na kisha Inspekta Zola akazungumza. Mimi naona kwamba ni bora kuachana kabisa na hii kazi Dawson, kuliko tuanze kuruhusu dosari katika huu upelelezi. Kwa sababu mpaka sasa naona kabisa kwamba nimeweka rehani maisha yangu mwenyewe. Hata wewe pia umeona jinsi gani ambavyo nilikuwa nataka kuuawa, na kama sio wewe kuwahi kuja kuniokoa pale, sasa hivi ningekuwa hata na masaa kadhaa kaburini tayari. Kwa hivyo hapa tukubaliane kwamba Mheshimiwa Rais apelelezwe kuhusu mfungwa aliyefungwa katika gereza la Ikulu ambaye nyaraka zake zimeibiwa katika kituo cha polisi na majina yake anaitwa Jamal. Alikuwa anazungumza na Inspekta Zola
na huo ndio ulikuwa ni msimamo wake. Mzee Dawson alikuwa anamwamini sana Inspekta Zora. Na kama ni hivyo basi uwanja ni wako Inspekta. Na siku utakapothibitisha kwamba Mheshimiwa Rais anahusika na mauaji ya makamu wa rais, basi utanijulisha. Alikuwa anazungumza pale Mzee Dawson, na hiyo ndio ilikuwa ni kauli yake ya mwisho. Umri wake ulikuwa unaonyesha ni jinsi gani alikuwa anapambana na akili za uzee ambazo alikuwa nazo. Licha kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameaminiwa sana na idara ya usalama wa taifa. Akamwaga Inspekta Zora, na huku alikuwa anamwachia ujumbe kwamba wakati anawatafuta hao watu, basi ajue kwamba hata wao wako macho kwa ajili ya kumtafuta. Alikuwa anazungumza vile Mzee Dawson, kisha akajizoazoa na kuondoka pale kwa kutumia gari yake ya kifahari. Licha ya uzee wote ambao mzee huu alikuwa nao, lakini alikuwa na muda kuendesha gari mwenyewe. Muda huu pia mvua ilikuwa inanyesha. Inspekta Zora alikuwa anamtazama tu Dawson kupitia dirisha la kioo vile ambavyo alikuwa anatokomea. Mzee Dawson alikuwa fundi kweli kuendesha gari, jambo ambalo lilimchekesha sana Inspekta Zora na kujikuta alikuwa anazungumza mwenyewe. Ama kweli kabisa ng'ombe huyu amegoma kabisa kuzeesha maini yake. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Zora, na kisha akarejea kuketi, na huku alikuwa anazidi kutafakari. Akakumbuka rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Sande Olise, ambaye alikuwa uhamishoni huko nchini Botswana. Alipomkumbuka akajikuta alikuwa na tabasamu, na kisha alikwenda ukutani ambako kulikuwa na picha ambayo walikuwa wamepiga pamoja enzi hizo. Sande Olise alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliopelekwa nchini Mexico kujifunza masuala ya upelelezi. Alipishana umri wa miaka 7 na Inspekta Zora. Tabia zao wote za kupenda wanawake ndizo ambazo ziliwafanya wafahamiane. Akakumbuka jinsi walivyopiga na vita ya kukiokoa kisiwa kimoja ambacho kiko nje kidogo ya mji. Kisiwa hicho kilivamiwa na waasi kutoka nchi jirani na kukiweka chini ya ulinzi kwa zaidi ya siku 7. Inspekta Zora alikaa chini, na huku alikuwa anafikiria kumpigia simu huyo rafiki yake Sande Olise. Alipekua baadhi ya nyaraka fulani, akakuta namba ya simu ya Sande, na kisha akampigia, na huku alikuwa na tabasamu. Simu ilipokelewa huko upande wa pili, na huku sauti nzito ilikuwa nasikika kwenye simu. P045 Olise, kuna mpango maalum? Ilikuwa nazungumza pale hiyo sauti kutoka huko upande wa pili. Alichofanya Inspekta Zora alipiga simu ya Sande kwa kutumia namba maalum ya siri. Wapelelezi wote walikuwa na simu za siri, kwa hivyo hata Sande Olise alipoona simu hiyo alijua kabisa kwamba kulikuwa na shida mahali. Japo sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameamshwa na simu ya Inspekta Zora, lakini alikaza sauti yake na ikasikika vizuri. P102 Inspekta Zora, over. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Zora. Over. Inspekta Zora, habari za miaka mingi rafiki yangu. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise huko upande wa pili wa simu. Hata ile sauti yake ya ukakamavu ilikuwa sasa imetoweka, mara baada ya kugundua kwamba mtu ambaye alikuwa amempigia simu alikuwa na rafiki yake kipenzi wa muda mrefu. Mafunzo ambayo wote waliyapokea huko nchini Mexico miaka kadhaa iliyopita, waliambiwa kitu pekee ambacho alikuwa anatakiwa kukiepuka ilikuwa ni urafiki, kwa sababu usaliti wa nchi yoyote huanzia kirafiki hatimaye kuwa janga la taifa. Kwa hivyo alikuwa anaheshimu sana hiyo misingi, na ndio sababu ya kukaa miaka mingi bila hata kuwasiliana. Nzuri kabisa ndugu yangu Sande, vipi uko wapi siku hizi? Alikuwa anauliza pale swali Zola. Niko Botswana huku uhamishoni Zola. Nina kitengo cha siri ambacho nakiendesha huku. Pole sana kwa majukumu Sande. Vipi ulisikia juu ya kifo cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na matukio mengine ambayo yanazidi kuendelea huko Tanzania? Nimesikia vizuri kabisa Zora. Najua mtaalamu wa kazi utakuwa upo mzigoni tayari kwa ajili ya kupeleleza. Lakini hao ambao mnapambana nao sijui kama ni saizi yenu kwa sasa. Walikuja huko Botswana miaka 3 iliyopita, lakini balaa lake kusema kweli kabisa lilikuwa ni kubwa sana. Waliua makomando 50 na taarifa nyingine zimefichwa. Maana yake ni kwamba vifo vilikuwa ni vingi zaidi ya hivyo ambavyo vilitangazwa. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise kutokea huko upande wa pili wa simu.
Na kusema kweli kabisa Sande, huku hali ni tete sana. Hili jambo ni zito sana, na hawa jamaa wana mtandao mkubwa sana duniani kote. Kupambana nao ni sawa tu na kutupa juu ya gizani. Hujui kabisa umelitupa kwa nani. Wanaua kama hawana akili nzuri kabisa yani. Alikuwa anazungumza pale Inspector Zola. Sande alisheka kutokea huko upande wa pili wa simu. Na mbona wanasheka sasa Sande? Nasheka kwa sababu kama nilivyokueleza tu kwamba hawa jamaa ni watu hatari sana. Wana mafunzo maalum kabisa wa jamaa. Na nasikia mkubwa wao wa kazi anaitwa John Brain. Huyu bwana John Brain ndio mwalimu wa Osama bin Laden. Anajihusisha pia na kundi hatari kabisa la Al-Qaeda. Nikumu sana kumtambua kwa sura, lakini alama kubwa ni vidole vyake viwili ambavyo wanaviacha wakiwa wamefanya mauaji kwa mtu yoyote ule. Mimi niko Botswana uhamishoni kama ambavyo nimekueleza. Majukumu kwa sasa yamepungua sana na kula bata tu kwa sababu mimi huko ni bosi. Alikuwa anazungumza pale Sande kutokea huko upande wa pili wa simu. Lengo kuu la Inspector Zora ilikuwa ni kumshawishi Sande kurejea nchini Tanzania ili kusudi wapate kushirikiana kupambana na kundi la Mafia Gang, kwa sababu Sande Olise alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kumwamini. Kwa sasa lengo langu bwana Sande kukupigia simu ni kuhitaji msaada wako katika hii kazi ngumu ambayo iko mbele yangu. Na nimegundua kwamba kuna mahusiano ya karibu sana kati ya rais wa nchi pamoja na hawa watu wa Mafia Gang. Na hiyo imepelekea kwamba hii kazi kuwa hatari sana kwa sasa. Siwezi kabisa kuinusa kwa pua zangu mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Inspector Zora. Kwa sasa unamaanisha kwamba unataka mimi nije kufa huko Tanzania Zora, si ndio? Lakini CCP kuna wanafunzi wengi sana tulikwenda Mexico kwa ajili ya mafunzo ya kipindi kile. Kwa nini umechagua tu mimi ndio nije nifanye kazi na wewe Inspector? Mpaka na kupigia simu wewe Sande. Nina uhakika wa 100% kwamba hii kazi tutaiweza kabisa kabla mambo hayajaribika zaidi. Ujio wako hapa nchini Tanzania utakuwa ni wasiri sana, ili kusudi tupate kupeleleza kwa kina kabisa ni jambo gani ambalo liko chini ya pazia. Lakini Zola, unajua vizuri kabisa kwamba siwezi kukataa jambo lako. Naomba nipatie siku 3 nitakujulisha. Over Sande. Alikuwa anazungumza vile Inspector Zora kuitikia simu ile katika mara moja. Inspector Zora alikuwa na tumaini la ujio wa Sande Olise huku Tanzania, ambaye walishawahi kumuita Duma, wakimaanisha kwamba ni mtu mwenye kufanya mambo kwa haraka sana. Inspector Zora alielekea kitandani na kisha kujipumzisha, na ukupisha ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa katika macho pamoja na akili zake zote. Alikuwa anamwazia sana mheshimiwa wa rais kwamba ni lazima tuko na kitu ambacho alikuwa anajua. Na akiwa bado hajapata usingizi, Inspector Zora alipokea meseji kwenye simu yake kwamba askari ambaye alikuwa amezungumza naye na kumpatia taarifa juu ya mfungwa ambaye alikuwa amefungwa katika gereza la siri la Ikulu alikuwa ameuawa kwa kupigwa risasi akiwa ndani ya kituo hicho cha polisi. Inspector Zora alishtuka sana kusikia taarifa hizo. Aliamka mara moja na kisha kuwasha taa. Muda huo simu kutokea kwa mzee Dawson ilikuwa inaita. Akapakia mara moja Inspector Zora. Zola, vipi umesikia hiyo taarifa? Alikuwa anauliza pale swali mzee Dawson. Ndio mzee, taarifa ndio nimeipata muda huu hapa. Alikuwa anajibu vile Inspector Zora na kisha simu ilikatwa pale pale. Alishusha pumzi zake ndefu Inspector huyu wa jeshi la polisi. Taswira mbili zilikuwa zinamjia kwa haraka kichwani mwake kuhusu mauaji ya askari wa jeshi la polisi. Upande mmoja ulikuwa unamweleza kwamba mheshimiwa wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio alikuwa anahusika na mauaji ya huyo askari wa jeshi la polisi. Kisa tu alikuwa amempatia yeye taarifa kwamba Jamali alikuwa anafungwa katika gereza la siri ambalo liko ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia upande wake mwingine ulikuwa anashindwa kabisa kumpatia majibu ya kwa nini Mafia Gang walikuwa nafanya matukio haya ya mauaji siku zote. Kichwa chake Inspector Zora kilikuwa kinawaka moto bila kupata majibu sahihi.
Asubuhi mapema kabisa, Inspekta Zola aliamka na kisha kuelekea kituo cha polisi. Akakuta hali ya huzuni ilikuwa imetanda miongoni mwa polisi. Zola akauliza ni nani ambaye alikuwa amefanya mauaji hayo ya askari wa jeshi la polisi. Cha ajabu ni kwamba aliyefanya hivyo alikuwa ni mmoja kati ya askari wa jeshi la polisi, ndio ambaye alikuwa amemuua yule polisi mwenzake. Inspekta Zola alishika kiuno chake kwa mshangao. Akapelekwa pale ambapo yule askari muuaji alikuwa amehifadhiwa. Hakutaka kuzungumza na askari huyo. Akamwambia polisi mmoja amletee mafaili ya kesi ambayo ilikuwa na wahusu akina Robert, Sandra pamoja na Bosco, kwa sababu ndio chanzo cha kuingizwa yeye katika majukumu haya mazito. Inspekta Zola aliondoka kituoni na kisha kurejea katika makazi yake ya siri. Aliachoma moto mafaili hayo yote, na huku alikuwa naamini kabisa kwamba matukio yote yale ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika yalikuwa nafanywa kwa lengo la kulipumbaza jeshi la polisi ili kusudi wasijikite zaidi katika kufuatilia kesi hizo. Na ni kweli kabisa walikuwa wamefanikiwa kuwapotezea mwelekeo. Lakini Inspekta Zola aliinusa hatari hiyo, na huku alikuwa anajiuliza hawa mafia gang ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji katika nchi hii ya Tanzania. Muda huo huo, heka ndani ya kichwa cha Inspekta Zola zilikuwa zinaongezeka. Sasa alijikuta alikuwa katika hali ambayo ilikuwa inahitaji matumizi makubwa sana ya akili kuliko kitu chochote kile. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka kwenye paji lake la uso. Picha ya askari ambaye alikuwa ameuawa ilikuwa inazidi kuzunguka katika akili yake, na huku alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni nani alikuwa ametoa maagizo ya askari yule kuuawa. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba askari ambaye alikuwa amemuua huyo askari mwenzake alikuwa ameshinikizwa kufanya jambo hilo na mtu. Bado alikuwa naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa ni mhusika nambari moja kabisa wa hiki chote ambacho kilikuwa kinaendelea. Inspekta Zola alitoka nje na huku alikuwa anatazama taswira ya jua vile ambavyo lilikuwa linachangamsha bustani yake ndogo katika makazi yake ya siri. Pembezoni kulikuwa na njiwa ambao walikuwa naruka na kulia kwa kupokezana. Inspekta Zola akaingia kwenye gari yake. Alielekea kituo cha polisi. Safari hii alikuwa anahitaji kumbana askari yule ambaye alikuwa amemuua mwenzake ili kusudi aeleze ni nani alikuwa amempatia maagizo ya kufanya tukio kama hilo. Akaelekea mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa amehifadhiwa huyo askari, na kisha aliomba askari wengine wote waondoke. Wakabaki wawili tu. Inspekta Zola alikuwa anamtazama huyo askari ambaye hata yeye alikuwa anamtazama Inspekta Zola kwa sura kavu kabisa iliyojaa umakini. Hakuonekana kabisa kama alikuwa anajuta kwa kile ambacho alikuwa amefanya hata kidogo. Inspekta Zola akamshika kichwa askari huyo na kisha kumuuliza, ni nani aliyekuagiza ufanye mauaji ya askari mwenzako? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Zola, na huku alikuwa anazidi kuvuta nywele za askari huyo ambaye alikuwa amefungwa pingu mikononi kwa nyuma. Ni nani yupo nyuma ya tukio hili? Kwa sababu najua vizuri kabisa kwamba huwezi kufanya hivi pasipo agizo maalum. Huyo askari kabla ya kuuawa alinieleza siri ambayo alikuwa anaijua kuhusu gereza la siri ambalo liko ndani ya Ikulu. Na ndio sababu ukamuua askari mwenzako, si ndio? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali Inspekta Zola. Mara baada ya kuwa na swali la kwanza halikuwa linajibiwa. Fanya chochote ambacho unaweza kufanya, Inspekta Zola. Fanya chochote kile. Lakini siwezi kabisa kukuambia chochote zaidi tu ya kusema kwamba nimemuua bila kuagizwa na mtu yoyote. Basi. Alikuwa anazungumza vile huyo askari wa jeshi la polisi. Inspekta Zola akachukua rungu la polisi na akawa anampiga huyo askari katika sehemu za mbavu pamoja na miguu yake ili kusudi kuhakikisha kwamba anazungumza ni nani aliyekuwa amemtuma kufanya mauaji ndani ya kituo hiki cha polisi. Askari huyu alikuwa anapiga tu kelele za maumivu na mpaka alikuwa anatema damu kabisa mdomoni. Inspekta Zola alikuwa anaonekana kujawa na jaziba mno, na muda ule ule simu yake ilianza kuita, na hiyo ndio ilikuwa ni nafuu ya huyu askari kuendelea kupigwa, kwa sababu ndio alikuwa anapunguza sauti ya kulalamika. Inspekta Zola akatupa lile rungu chini na kisha alisogea ukutani. Akaipokea simu hiyo ambayo ilimfanya Inspekta Zola kwanza awe mtii mwenye kufuata maagizo, kwa sababu simu hiyo ilikuwa imetoka Ikulu. Zola alikuwa anazungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jacob Zagamba.
Sawa, nakuja hapo mkuu. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Zora, na kisha simu ilionekana kukatika. Kijasho ambacho kilikuwa kinamtoka Inspekta Zora kilimwagika mpaka kwenye singlendi ambayo alikuwa amevaa. Alishusha pumzi ndefu na kisha akamtazama huyo askari wa jeshi la polisi ambaye yeye alikuwa anacheka tu kwa maumivu makali. Inspekta Zora alichukua shati lake na kisha aliondoka pale mara moja. Na safari hii Zora alikuwa anaelekea Ikulu kuitika wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jacob Zagamba, na akiwa kwenye gari aliwasha internet na kisha akampigia simu ya video Sande Olise ambaye alikuwepo Botswana. Bahati nzuri ni kwamba simu ilipokelewa haraka sana na Sande Olise huko upande wa pili. Halo Sande. Naona Mheshimiwa Rais ameniita Ikulu sasa hivi na ndio naelekea huko. Alikuwa anazungumza na Inspekta Zora na huku alikuwa anaendelea kukanyaga mafuta kuelekea Ikulu. Naamini maneno yako, Inspekta Zora. Hapo lazima tuko na mambo mawili ndio unaweza kuwa unaitiwa hapo. Moja itakuwa ni kuhamishwa kwenda nchi nyingine kikazi, ama kama sio hivyo basi itakuwa ni kuonywa. Alikuwa anazungumza na Sande kutokea huko upande wa pili wa simu. Na kwa vyovyote vile Sande, kama tu nilivyokueleza mara ya kwanza kwamba nahisi Mheshimiwa Rais ni mhusika nambari moja kabisa wa matukio yote yanayoendelea kutokea. Hajui kabisa kama mimi nafanya kazi na Mzee Dawson. Alikuwa anazungumza na Zola. Safi sana. Basi mchezo nafikiri kwamba umeishia hapo Zola. Wewe utasoma kauli yake ile ambayo atazungumza mbele yako na kisha utajiongeza. Kifo chako kinaweza kutokea leo mara tu ya kukoswa sana miaka mingi tulipokuwa tunafanya operation ya upepo. Ulikuwa ni simba usiyejulikana ambaye ulikuwa unapigania taifa lako kwa udi na uvumba. Mzee Dawson anahitaji pongezi kwa kuwafisha askari ambao tunatumika kwenye idara za siri. Vinginevyo tungekuwa tunakufa kama kuku kila siku na huku tunazungukwa na siasa chafu. Ilikuwa ni sauti ya Sande Olise kutokea huko upande wa pili, na alikuwa anazungumza kwa umakini mkubwa sana. Na kama leo ndio itakuwa ni mwisho kabisa wa maisha yangu huko Ikulu ambako nakwenda, basi nakuomba sana ndugu yangu Sande, uje Tanzania kufanya hii kazi ili kusudi kuliokoa taifa mara moja. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Zora na huko machozi alikuwa anamtoka. Alikata simu hiyo. Visa vya baadhi ya askari wa jeshi la polisi kupotea kwa kuuawa vilikuwa ni vingi sana katika taifa hili la Tanzania. Inspekta Zora mara baada ya masaa mawili alikuwa anakaguliwa kwa ajili ya kuingia Ikulu, na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwake kama askari wa jeshi la polisi kuitwa na Mheshimiwa Rais Ikulu. Na sio rais pekee, bali Inspekta Zora hakupata kujulikana na rais yoyote aliyepita, na hiyo sasa ilikuwa inampatia shaka sana Zola kwamba ni kwa nini Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba ampigie simu katika wakati ambao alikuwa kimbana yule askari amwambie ukweli kwamba ni nani aliyemtuma kufanya mauaji ya askari mwenzake. Lakini katika upande wake Bwana Sande Olise, machozi ya Zora yalimkumbusha mbali sana. Wakati huo Zora alipokuwa anaogopa kwenda kufanya mafunzo hayo ya ujasusi na upelelezi nchini Mexico, mafunzo ambayo yalikuwa yameambatana pia na mafunzo ya ukomando. Sande Olise anakumbuka vizuri kabisa kwamba yeye ndio aliyemshawishi Inspekta Zora kuingia huko, na laiti kama asingemshawishi basi Inspekta Zora angekuwa ni askari wa kawaida kabisa kama askari wengine. Mafunzo haya hufanywa kwa siri kubwa sana. Kitengo cha siri cha Mzee Dawson ndicho ambacho kilikuwa kinafanya uchaguzi wa nani aende Mexico na ni nani asiende. Kwa sasa Mzee Dawson alikuwa anaficha sana majina ya askari wake wa siri ambao ndio alikuwa anawatumia katika majukumu yake mazito ambayo serikali ilikuwa inampatia yeye kama ndio mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Haraka sana Sande Olise alifungua kabati lake ambalo lilikuwa chumbani kwake, akatoa simu ya siri kabisa ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya mawasiliano yao ya kiaskari. Akampigia Mzee Dawson. Mzee Dawson aliposikia simu ya Sande Olise ilikuwa inaita, akajua kabisa kwamba kulikuwa na tatizo. Akameza funda zito la mate. Sauti hiyo haikusikika kwa miaka mingi sana kwake, licha ya kwamba alikuwa ni miongoni mwa vijana wake wa kitengo cha siri. Lakini Sande Olise alikuwa nchini Botswana kwa miaka mingi sana. Alipojitambulisha ndio Mzee Dawson akapata kujihakikishia zaidi
kwamba ni kweli kabisa huyu ambaye alikuwa amempigia simu alikuwa ni kijana wake Sande Olise. Sande, vipi, bado unanikumbuka mpaka sasa? Alikuwa anauliza pale swali mzee Dawson kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi sana, na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio. Mara nyingi hakuwa anapokea kabisa simu za siri kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anaratibu kazi za kijasusi. Kwa hivyo yeye ndiye ambaye alikuwa ni mpigaji mara zote wa simu kutafuta vijana wake. Lakini sasa leo alikuwa anatafutwa yeye na kijana Sande. Ndiyo mkuu wa kitengo. Mimi ni P045. Simu ya dharura. Narejea nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kazi maalum. Nahitaji baraka zako. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imejaa uzalendo na ujasiri wa hali ya juu kabisa ulioambatana na utii, kwa sababu licha ya kwamba mzee Dawson alikuwa ni mkubwa kiumri kwake bwana Sande, lakini pia bado alikuwa ni mtu mkubwa sana kicheo. Alikuwa ni kama baba yao mzazi kwenye kazi za ujasusi. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima tu kumpatia heshima zote kama hivyo. Inspekta Zora amewasiliana na wewe? Ndiyo mzee. Na yuko katika hatari pia. Maisha yake kwa sasa yako mikononi mwa Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba. Narejea Tanzania kwa ajili ya kumkomboa. Alikuwa anazungumza pale Sande. Mzee Dawson alishusha pumzi ndefu mara baada ya kusikia hivyo. Ndiyo mkuu. Kwa sasa Mheshimiwa Rais anawinda maisha ya Inspekta Zora. Ni ngumu sana kujua kama atatoka salama huku ambako amekwenda, kwa sababu kwa sasa yuko njiani anaelekea Ikulu ambako ndiko Mheshimiwa Rais amemuita. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise kutokea huko upande wa pili wa simu. Kauli hiyo ilimpatia mshtuko mkubwa sana mzee Dawson, kwa sababu hakuwa anajua kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa amempigia simu Inspekta Zora na kumuita. Tuzungumzie baada ya dakika chache tafadhali. Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson, kisha alikata simu hiyo. Mara moja akanyanyua simu yake na kisha kumpigia Inspekta Zora ili kusudi kudhibitisha kile ambacho Sande Olise alikuwa amezungumza. Lakini sasa simu yake Inspekta Zora haikuwa hewani. Mzee Dawson alishusha pumzi ndefu na kisha alitoka nyumbani kwake mara moja kuelekea Ikulu. Sande Olise alikaa tu kusubiria simu ya mzee Dawson bila kupigiwa. Mzee Dawson alipofika Ikulu alikaguliwa kabla ya kuruhusiwa kama kawaida. Moja kwa moja alielekea katika ofisi ya Mheshimiwa Rais. Akamsalimia Mheshimiwa Rais na kumpigia saluti na kisha aliketi kwenye kiti kwa heshima. Dawson, ni kwa nini umekuja mkuku kama hivyo, kama mkimbizi kutoka Somalia? Alikuwa anauliza pale swali Mheshimiwa Rais kwa dhihaka, na huku alikuwa anaandika kitu kwenye daftari. Dawson alimtazama Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba, na huku akili yake ilikuwa inapingana na mawazo yake juu ya kuuliza kuhusu Inspekta Zora kuitwa hapa. Hakuwa anataka kabisa ijulikane kwamba Inspekta Zora alikuwa ni askari wake wa siri wa kitengo. Nimekuja hapa ili kusudi tuzungumze kuhusu hii kesi Mheshimiwa Rais. Umefikia wapi mpaka sasa Dawson? Mheshimiwa Rais, naweza kusema kwamba mpaka sasa bado uchunguzi unaendelea, lakini nimefika mahali pazuri sana, na siku sio nyingi nitakupatia mrejesho kuhusu kundi la Mafia Gang. Alikuwa anazungumza pale Dawson, na huko macho yake alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hicho sicho kitu ambacho kilikuwa kimempeleka hapa Ikulu. Nahitaji jambo hili ulimalize mapema kabisa, na ndio maana nikaamua kulileta katika meza yako wewe. Kile ambacho nahitaji kusikia siku moja kutoka kwako ni kwamba umeshawamaliza wahusika wote na kuileta miili yao yote hapa. Watu hawa hawapaswi kabisa kuendelea kuishi Dawson, hata wewe unalijua hilo. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais na kumpatia maswali mengi sana Dawson kwamba ni kwa nini Mheshimiwa Rais atake hawa watu wawe, na wakati ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kama vile hawa watu walikuwa wanashirikiana naye. Nitawakamata Mheshimiwa Rais, na kisha watahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Na hiyo ni ahadi yangu kwako Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Dawson. Mheshimiwa Rais akamtazama Dawson kwa hasira na kisha aligonga meza. Nimesema kwamba nahitaji miili yao hapa Dawson.
fyeka hilo kundi haramu lote na mazalia yake yote hapa nchini Tanzania. Narudia tena kusema kwamba nahitaji mili yao hapa Dawson. Hawana kesi yoyote ya kujibu mahakamani hao. Jambo hili linapaswa kufanywa kwa siri kubwa sana. Na kile ambacho kinatakiwa ni kwamba hawa watu wakifa, basi hata vifo vya askari wa jeshi la polisi pamoja na viongozi wa nchi hapa Tanzania vitakwisha. Hakuna mtu yoyote atauliza hawa watu wako wapi. Na haya ni maagizo yangu mimi kama rais wa nchi. Sawa sawa. Alikuwa anasisitiza pale mheshimiwa rais. Muda huo huo kuna jamaa mmoja mweusi aliingia. Alikuwa amepanda hewani kama Masai. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa. Mheshimiwa rais akamuuliza huyo mtu kwamba safari inaanza. Ndiyo mkuu. Alikuwa anajibu vile tu kwa utii, na kisha rais alichukua funguo ya gari akampatia jamaa huyo. Mzee Dawson hakujua kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea pale, japo bado hakuwa amejua kabisa Inspekta Zora alikuwa wapi. Mara baada ya jamaa huyu kuondoka, Mzee Dawson aliaga ili kusudi aweze kuondoka zake. Lakini sasa alipofika karibia na lango kula kuingilia hapa Ikulu, alikutana na walinzi wawili ambao ni dhahiri kabisa kwamba walikuwa namsubiria yeye ili kusudi wamtoe nje. Alipowafikia walimpatia ishara kwamba wao walikuwa namsubiria yeye. Mzee Dawson alitupa macho yake huko na kule. Milango mingi ilikuwa imefungwa. Walinzi hawa ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi waliongozana na macho makali ya Dawson ili kusudi kujua alikuwa anaangalia kitu gani. Basi wakampatia tena ishara kwamba aongozane nao. Wakati anatoka pale mlangoni, Mzee Dawson macho yake alitupa uangavu kuelekea kwenye maegesho ya magari ya Ikulu. Ndipo sasa alipomwona jamaa ambaye alikuwa ametoka kuzungumza na mheshimiwa rais kule ndani. Alikuwa amebeba begi kubwa kabisa ambalo lilikuwa limemzidi uzito. Mzee Dawson akajikuta alikuwa anaingiwa na shauku ya kutaka kujua jamaa huyo alikuwa anafanya safari gani. Akawageukia wale walinzi na kisha akazungumza. Asanteni jamani, nitafika tu. Alikuwa anazungumza pale Mzee Dawson. Nia yake ilikuwa ni kuatoroka ili kusudi afanye upelelezi wake binafsi, kwa sababu bado kichwa chake kilikuwa kinalia alamu kwamba Inspekta Zora yuko katika matatizo. Ni wajibu wetu kukufikisha lilipo gari lako mzee. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya walinzi hao, na tena alikuwa anatabasamu. Walikuwa wanamjua vizuri kabisa Mzee Dawson kama mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, kwamba alikuwa ni mmoja kati ya maafisa ambao walikuwa wanategemewa sana na kila rais ambaye alikuwa anapita madarakani. Alikuwa na cheo kikubwa sana. Pale Mzee Dawson alipata akili, alikohoa na kisha kutoa damu, kitu ambacho kiliwashtua wale walinzi wakiamini kwamba mzee huyu alikuwa anaumwa. Ni kweli kabisa, Mzee Dawson alikuwa anaumwa mapafu yake kutokana na uvutaji wa sigara uliopitiliza. Lakini sasa hapa kukohoa kwake ilikuwa ni makusudi kabisa. Aliamua kucheza na akili za walinzi hao ili kusudi watoroke. Taharuki ikazuka pale, huku mmoja alikuwa anajaribu kuita gari la wagonjwa. Msijari jamani, nahitaji tu kitambaa basi. Alikuwa anazungumza pale Mzee Dawson kwa sauti iliyokuwa na kikohozi. Walinzi hawakuwa na kitambaa. Mmoja alitoka na kisha kwenda kuchukua tishu ili kusudi amsaidie Mzee Dawson. Na huo ulikuwa ni mtego. Haraka pale Mzee Dawson akajikunjua na kumpiga ngumi kali sehemu ya shingo mlinzi aliyebakia na kufanikisha kumzimisha pale. Akamburuza mpaka kwenye maegesho ya magari yaliyo karibu. Wakati huo yule jamaa kule upande wa pili alikuwa analipakiza lile begi kubwa kwenye buti. Mzee Dawson akamficha mlinzi ule kwenye maegesho, akaingia kwenye gari yake na taratibu akaanza kulifuata gari hilo ambalo lilikuwa linaanza kutoka taratibu kuelekea getini. Mzee Dawson aliliangalia hili gari kwa taswira ambayo ilikuwa na mashaka sana, na huku alikuwa analitilia shaka lile begi kubwa ambalo yule mlinzi alikuwa analipakia. Hakuacha hatua hata moja. Alikaa nyuma ya gari hilo ambalo sasa lilikuwa linaingia barabara kuu ambayo ilikuwa inatoka mjini. Gari hilo likabadilisha uelekeo na kuelekea katika eneo la bahari ambako ilikuwa ni nadra sana kuona magari yakiongoza huko. Mzee Dawson alisogea kwa spidi sawa na gari hilo, na kisha mbele aliona gari hilo lilikuwa limesimama kando ya miti ya mikoko. Mzee Dawson alilipita hilo gari kwa makusudi kabisa ili kusudi kumwaminisha jamaa huyo kwamba hakuwa anafuatiliwa. Alipofika mbele, Mzee Dawson alisimama
na kisha akashuka ndani ya gari na akawa anarejea taratibu pale ambapo lile gari lilikuwa limesimama, na huku alikuwa analifuatilia. Walikuwa mbali kilomita zaidi ya 15 kutoka Ikulu. Eneo hilo gari chache sana ndio zilikuwa zinapita. Yule jamaa akafungua buti na kisha kulitoa begi na kisha akalitelekeza katika eneo lile. Mzee Dawson alikuwa amejificha mahali peke yake. Yule jamaa alipotoka, Mzee Dawson alisogea na kisha kulifungua geti. Akajikuta alikuwa anaanguka kwa mshtuko, na huko macho yake alikuwa anashindwa kabisa kuamini hasa kile ambacho alikuwa amekiona ndani ya begi hilo. Machozi alianza kumtoka Mzee Dawson. Aliuona mwili wa Inspekta Zora ulikuwa ndani ya hilo begi kubwa. Mzee Dawson akajikuta alikuwa amepoteza mmoja kati ya askari wake wa siri ndani ya kitengo chake. Alilia kwa uchungu sana mzee huyu. Maisha ya Inspekta Zora yalikuwa yametamatishwa ndani ya Ikulu. Mwili wake ulikuwa na vidonda na matundu ya risasi. Mzee Dawson akalifunga begi hilo na kisha akalivuta mpaka kwenye gari lake, akaliweka kwenye buti na kisha kuondoka na mwili huo. Akiwa barabarani, mzee huyu alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hofu kubwa. Nyuma yake kulikuwa na lile gari ambalo lilikuwa limetoka Ikulu na lilikuwa linamfuatilia kwa nyuma. Mzee Dawson aligundua hilo kwamba alikuwa anafuatiliwa. Kwa sasa haraka sana alifanya ujanja ili kusudi kulipoteza gari hilo, lakini gari hilo lilikuwa bado nyuma yake Mzee Dawson kwa zaidi ya kilomita 35 kutoka usawa wa bahari, ambako ndiko alikuwa ametoka kuchukua mwili uliokuwa ndani ya begi. Mzee Dawson kile ambacho alifanya ilikuwa ni kutembea kwa mwendo wa kawaida ili kusudi apambane na mtu ambaye alikuwa ndani ya gari anamfuatilia. Mara baada ya kuhisi kwamba hakukuwa na usalama wa maisha yake, alisogea kwa umbali kidogo, ndipo sasa aliona kuna uzio wa polisi ambao walikuwa wanafanya msako barabarani. Mzee Dawson aligundua kwamba kulikuwa na mchezo ulikuwa umechezwa makusudi kabisa ili kusudi na yeye apotee. Haraka sana alibadilisha uelekeo na kisha kuingia katika barabara ya pili, ambayo hiyo ilikuwa ni barabara ya vumbi, na kisha alikwenda kutokea katika barabara nyingine. Muda huo wote lile gari lilikuwa bado nyuma yake linamfuatilia. Mzee Dawson alikuwa na sifa kubwa juu ya ujuzi wa kuendesha magari, sifa ambayo Inspekta Zora alishawahi kuishuhudia siku moja alipotembelewa na Mzee Dawson. Akaongeza spidi ya gari kwa haraka, akachomoka kama ndege ya kivita. Alifanya hivi makusudi kabisa ili kusudi kulipoteza gari hili ambalo lilikuwa linamfuatilia, ambalo alikuwa anajua kabisa kwamba ni lile gari kutokea Ikulu. Na ni kweli kabisa, dakika chache baadaye tayari alikuwa ameshalipoteza. Akasogea mpaka karibia na jengo moja chakavu sana. Mzee Dawson aliona sasa maisha yake anaweza kuingia dosari. Aliona kulikuwa na kila dalili kwamba Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba alikuwa na lengo la kumpoteza pia yeye mara baada ya kufanikisha kumfika Inspekta Zora pale Ikulu. Japo alikuwa ni mzee sana, lakini alijitahidi kulibeba begi ambalo ndilo lilikuwa na mwili wa Inspekta Zora. Akapanda nalo mpaka juu kabisa ya hili jengo la ghorofa ambalo bado halikuwa limemaliziwa. Mpaka anafika juu kabisa alikuwa hoi. Akajikuta alikuwa anaanguka chini, na kisha alitoa simu yake iliyokuwa na mkonga kutokea kwenye mfuko wake na kisha alipiga mahali. Sande, Inspekta Zora ameuawa Ikulu muda mchache tu uliopita. Alikuwa anazungumza pale Mzee Dawson kuelekea huko upande wa pili wa simu, na huko alikuwa anafuta jasho jingi katika mwili wake. Jioni ilikuwa imeshaingia. Unasemaje mkuu? Ilisikika sauti ya Sande ya kutoamini kile ambacho alikuwa amesikia kutoka huko upande wa pili wa simu. Ndo kama hivyo ambavyo nimezungumza Sande. Mwili wa Inspekta Zora nilikuwa nawapa sasa hivi, lakini kusema kweli kabisa hadi maisha yangu yako hatarini. Huyu rais ni mtu hatari sana kuliko vile ambavyo tulikuwa tunadhania. Ilikuwa ni sauti ya Mzee Dawson ambayo ilikuwa natoka kikomavu sana. Ghafla akasikia mchakato. Mzee Dawson akakimbilia sehemu ambayo ilikuwa na wazi kwa ajili ya kuchungulia chini. Akaliona lile gari jeusi ambalo lilikuwa limetoka Ikulu lilikuwa limefika. Ni wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba alikuwa ametuma mtu kwa ajili ya kumfuatilia Mzee Dawson. Halo mkuu, vipi, mbona kimya? Huko kwenye simu Sande Olisi alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuona kwamba ukimya ulikuwa umetawala. Nacheza sarafu ya kifo hapa Sande.
Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson, na kisha pale pale alikata simu mara baada kwamba alikuwa ameshamwelekeza Sande Olise. Mara moja mzee Dawson alitafuta sehemu kwa ajili ya kujificha. Begi lile lilikuwa katikati ya chumba kimoja. Hakuwa ni mtu mmoja, bali walikuwa ni watu wawili. Walikuwa ndani ya suti nyeusi. Mmoja alikuwa amevalia miwani myeusi na mwingine alikuwa na macho makavu kabisa. Sura zao zilimtambulisha mzee Dawson kwamba watu hao walikuwa wametoka katika kitengo cha usalama wa taifa huko Ikulu. Mzee Dawson alikuwa ameshazoea maisha ya kuindana kama haya kwa muda mrefu. Alivuta pumzi zake mara moja na kisha akajikunja mithili ya nyani mzee, huku mgongo wake ulikuwa umevunjika vilivyo. Masikio yake mzee huyu yalikuwa makini sana kusikiliza hatua za wataalamu hao ambao ni wazi kabisa kwamba walikuwa na mafunzo maalum na walikuwa najua kwamba walikuwa namtafuta mtu wa namna gani. Kwa jinsi vile ambavyo walikuwa napishana wakitembea na huku wakilindana, ilimfanya mzee Dawson afunge kiwambo cha kuzuia sauti ya risasi kusikika. Hata kabla mzee Dawson hajafyatua risasi, alisikia mlio wa gari la polisi na kisha hatua za jamaa wali kukimbia zilianza kusikika. Haraka mzee Dawson alikwenda kuchungulia, akawaona jamaa wale jinsi vile ambavyo walikuwa na danda kushuka chini kama nyani. Akashusha pumzi zake na kisha akilia kujua kwamba afanye kitu gani ili kusudi polisi wasiukute mwili wa Inspekta Zora ikamjia. Pembeni yake kulikuwa na dirisha ambalo lilikuwa na mabomba mawili ambayo yalikuwa nashuka mpaka chini. Akajivuta haraka na kisha kulibeba begi la mwili wa Inspekta Zora, akateleza nalo mpaka chini kabisa na kisha akajificha nyuma ya kichaka kwa umakini mkubwa, kwa sababu alikuwa anajua maadui zake walikuwa katika eneo hilo pia. Akanyata na huku alikuwa amelibeba begi hilo, akakatiza mtaro wa maji machafu na kwenda kutokezea barabarani. Akasimamisha bajaji na kutokomea zake huku ambako alikuwa anajua mwenyewe. Jamaa wale walipofika hawakujua kabisa mzee Dawson alikuwa ameondoka vipi pale. Mmoja akavuta simu na kisha kupiga mahala. Mkuu, mzee Dawson amekimbia. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo kwa sauti ya utiifu, na huku mkono wake ulioshikilia simu ulikuwa na misuri pamoja na gloves. Nafikiri kwamba mnamjua vizuri kabisa huyo mtu. Sasa hakikisheni kwamba hachomoki. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba. Ilikuwa nasikika katika sikio la jamaa huyo. Sawa mkuu. Jamaa alikuwa anaitikia na huku alikuwa anakata simu. Sasa mara baada kummaliza inspekta wa jeshi la polisi Zola, Mheshimiwa Rais alikuwa anataka kummaliza na mzee Dawson mwenyewe. Na sasa sote tumepata jibu kwamba katika misheni zote ambazo zilikuwa zinaendelea na katika mauaji yote ambayo yalikuwa yanaendelea hapa nchini Tanzania, basi kumbe Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba na yeye alikuwa anahusika. Sasa tunataka kujua Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba alikuwa na mahusiano gani na kundi hatari la Mafia Gang. Tukielekea tena huko upande wa pili, Malaika 6 pamoja na John Brain, mara baada kuona kwamba imekuwa ni ngumu sana kwao kumpata mtu wao ambaye walihangaika nchi nzima katika vituo vyote vya polisi bila mafanikio, waliua maafisa wengi wa jeshi la polisi ili kusudi kumtisha Mheshimiwa Rais ili amuru kuachiwa kwa mtu wao ambaye ni Jamal, lakini bado ilikuwa imeshirikana. John Brain akaja na mpango wa kutaka kusambaza ugonjwa hatari wa Ebola nchini Tanzania. Kabla ya kuanza kwa mpango, John Brain alimpigia simu Mheshimiwa Rais ili kusudi kumtaka amwachie mtu wao haraka sana, la sivyo atasambaza kirusi cha ugonjwa hatari wa Ebola nchini Tanzania. Kilichowafanya Mafia Gang kuendelea kuwepo nchini Tanzania ilikuwa ni kwa sababu ya huyo mtu wao ambaye alikamatwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kesi ambayo ilikuwa inamkabili mtu wao ilikuwa ni kesi ya mauaji ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muda huo rais alikuwa nyumbani kwake Ikulu na alikuwa anatafakari kitu gani afanye baada ya kumkosa mzee Dawson ambaye sasa alikuwa ameshaupata mwili wa Inspekta Zora. Na kwa vyovyote vile mzee Dawson atakuwa amefahamu siri ya mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea nchini Tanzania. Mezani Mheshimiwa Rais alikuwa na kikombe kidogo cha kahawa ambacho kilikuwa kinatoa mvuke kuashiria kwamba kahawa ilikuwa ni ya moto sana. Simu ilipoita ndio ilikuwa na mzidu wa kutokea kwenye mawazo ambayo rais alikuwa nayo. Akaangalia kwenye simu ni nani ambaye alikuwa anapiga, akaona kwamba mpigaji alikuwa ni John Brain
ambaye ndio mkuu wa kundi hatari la Mafia Gang. Mheshimiwa Rais akalamba midomo yake kabla ya kupokea simu hiyo, na huku alikuwa anaelekea chooni. Kazi yako imekwisha tayari Mheshimiwa Rais. Tumekutoa katika kesi ya wizi na ufisadi, kesi ambayo ushahidi wote alikuwa nao makamu wa rais. Kilichobakia ilikuwa ni wewe kutupatia pesa zetu kwa ajili ya malipo. Lakini sasa cha ajabu unamshikilia mtu wetu mpaka hivi leo. Tumekupatia taarifa kupitia vifo vingi sana tulivyosababisha katika nchi yako, lakini bado inaonyesha kwamba hujataka kuelewa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale John Brain kutokea huko upande wa pili wa simu. Lakini John, wacha kwanza basi tukae mezani kwa ajili ya kulizungumzia jambo hilo. Michezo ya kitoto isiwepo kabisa tafadhali Mheshimiwa Rais. Na kama utashindwa kabisa kukubaliana na sisi, basi tutahakikisha kwamba unang'oka katika madaraka. Alikuwa anazungumza pale bwana John Brain kutokea huko upande wa pili wa simu. Usijali kabisa bwana Brain. Naamini kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kitaharibika. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na alipotoka chooni alisimama kando ya mlango. Mlinzi wake alisogea karibu yake na kumuuliza kama Mheshimiwa Rais alikuwa sawa. Hakikisheni kwamba mzee Dawson anauawa haraka vile ambavyo inawezekana. Sawa sawa. Hayo ndio yalikuwa ni maagizo yake Mheshimiwa Rais ambayo alikuwa ameyatoa, na kisha akarejea tena ofisini kwake. Huku mzee Dawson akiwa ndani ya bajaji na begi lake ambalo ndani kulikuwa na mwili wa Inspekta Zora. Alikuwa anatafakari mambo mengi sana ambayo alikuwa ameyafanya pamoja na huyo Rais Jacob Zagamba. Jinsi vile ambavyo alikuwa ametumika kwa ajili ya taifa lake, vyote alikuwa anawaza, na alikuwa hajawahi kabisa kufikiria kwamba kama rais eti angelikuwa ndio tatizo. Akajikuta machozi alikuwa anamtoka mzee Dawson mara baada ya kulitazama hilo begi ambalo ndani yake kulikuwa na mwili wa mmoja kati ya askari wake wa jeshi la polisi wa siri sana. Akapiga simu sehemu na kisha akatoa maagizo fulani ya siri ambayo ilikuwa ni lazima uwe kwenye mfumo wake ili kusudi uweze kuelewa. Hata dereva wa bajaji aliachwa njia panda kabisa, na kisha alikata simu na kumpigia tena Sande Olise. Sande, ni lazima warejee haraka sana Tanzania. Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson, na kisha alikata simu bila hata kusikiliza jibu la kutokea kwa Sande Olise upande wa pili. Hapo kunja kushoto, ukiwa na kibao cha kanisa simama. Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson kumwelekezea dereva bajaji. Ni kweli kabisa, mara moja bajaji ilifuata maagizo na kisha ilisimama. Pesa yako hapa. Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson, na huku alikuwa anatoa noti ya shilingi 10,000 na kisha kumpatia dereva, halafu akamwambia, usijali, change itakusaidia. Nashukuru sana mzee. Dereva alikuwa anazungumza vile kushukuru na kisha aliondoka zake. Mzee Dawson alikuwa amesimama mbele ya geti la hilo kanisa. Wakaja vijana wawili ambao walikuwa wamevalia nguo za kitawa, wakalibeba hilo begi, na huku mzee Dawson alikuwa anatokwa na machozi. Akawafuata, na huku vijana hao walikuwa wanaonekana kujua na kitu gani ambacho walikuwa wanatakiwa kufanya. Walitembea na kisha kuingia mpaka kanisani. Wakasogea mpaka kwenye maegesho ya magari. Waliweka begi chini, na kisha mmoja aliingia kwenye gari moja ambalo lilikuwepo hapo maegesho. Alisogeza gari mbele kidogo na kisha alishuka. Kijana aliyebakia akafunua kitambaa cheusi ambacho kilikuwa chakavu sana, pakaonekana kuwa na handaki fulani. Akafungua mlango mdogo uliokuwa na hadhi ya mlango wa kisima cha maji. Palionekana kwamba kulikuwa na ngazi ya kushuka chini kabisa. Na kisha mmoja aliingia na hilo begi huko chini, na mwingine akafuata, na kisha mzee Dawson akamalizia. Walipofanikiwa kuingia humo wote watatu, akaja mwanamke mmoja ambaye na yeye alikuwa amevalia nguo za kitawa, na kisha akafungua ule mlango, akaweka kile kitambaa chakavu na kisha kusali. Alipomaliza aliingia kwenye gari na kisha kurejesha pale ambapo lilikuwepo mwanzo, na ulikuwa huwezi kabisa kugundua kwamba kulikuwa na watu waliozama pale ardhini. Walipofika chini kabisa waliwasha taa ndani ya hilo handaki ambalo mzee Dawson alikuwa analitumia kwa ajili ya kazi zake za siri.
Vijana hao walikuwa ni wanafunzi wake. Mmoja alikuwa anaitwa Chande na mwingine alikuwa anaitwa Kisko. Walikuwa ni vijana ambao alikuwa ametumia gharama zake binafsi kuwasomesha na kuwapeleka kwenye mafunzo huko nchini Korea. Walijiingiza katika kanisa hilo ili kusudi waweze kufanya kazi na mzee Dawson kwa uhuru. Handaki hilo lilichimbwa muda mrefu sana kabla hata ya mzee Dawson kufadhili ujenzi wa hilo kanisa. Ilikuwa ni siri kubwa sana na watu wengi hawakujua kabisa kama hapo kanisani kulikuwa na hilo handaki ambalo mzee Dawson alikuwa analitumia kufanyia kazi zake za kijeshi. Mwanamke ambaye alikuwa amekuja kuziba pale juu alikuwa ni miongoni mwa watoto ambao walipoteza wazazi wao kutokana na visa mbalimbali. Alimchukua na kisha kumfundisha kazi za kijeshi. Mwanamke huyo alikuwa anaitwa Jessica. Na huyo ndio mzee Dawson mwenyewe. Huzuni ilikuwa imetanda ndani ya hilo handaki. Chande pamoja na Kisko walimpatia pole mzee Dawson kwa kumpoteza rafiki yake kipenzi Inspector Zora, askari wake wa siri ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa muda mrefu. Inspector Zora alikuwa anajulikana kama askari wa jeshi la polisi wa kawaida tu, lakini nje alikuwa ni komanda mwenye mafunzo hatari kabisa ya kijeshi na kijasusi pia. Saa ya mzee Dawson ilikuwa nasikika ikiita kumaanisha kwamba eneo hilo lilikuwa ni kimya sana. Chande alikwenda kufungua mlango mmoja ambao huu ulikuwa unaonekana kufungwa muda mrefu sana. Wakaingia huku wakiwa na begi. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na makaburi matatu, lakini kulikuwa na mashimo mengine mawili ambayo haya yalionekana wazi kabisa kwamba yalikuwa yamechimbwa muda mrefu. Mzee Dawson akatoa amri kwamba hilo begi lifunguliwe. Hata wakina Chande walijawa na maumivu ndani ya mioyo yao. Inspector Zora alikuwa amekufa kifo kibaya mno. Wakamzika kwenye moja kati ya mashimo yale, lakini lilikuwa limebakia shimo moja tu, na Kisko akauliza, "Mkuu, mashimo yote manne mpaka sasa yameshapokea watu. Bado shimo moja tu. Ni kwa nini walishimba mashimo matano?" Alikuwa anauliza pale swali kijana huyo ambaye anaitwa Kisko. Mzee Dawson alicheka kwa maumivu na kisha akamjibu, "Siku zote marafiki huwa wanakaa pamoja. Hawa ni marafiki zangu pekee niliokuwa nawategemea katika maisha yangu yote. Na sasa wote wameniacha. Na hilo shimo moja ambalo limebakia ndio kaburi langu mimi mwenyewe." Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson. Chande pamoja na Kisko alimtazama mzee huyu kwa jicho ambalo lilikuwa limejaa huzuni sana, na kisha akawaambia, "Hata mimi pia muda wangu utakapofika basi mtanichukua na kisha kuja kunifikia hapo. Na baada ya hapo mtaharibu kila kitu hapa. Hamtaishi tena kanisani. Mtakuwa huru kuanza kuyatumikia maisha yenu. Muna muda mchache sana wa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Nifuateni." Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson. Alikaza sura yake na kisha alielekea mahali, na huku vijana wake walikuwa wanafuata nyuma. Alifika mahali na kisha kusimama akawaambia, "Mwisho wa mtawala katili sasa umefika. Na wapatia kazi ya kumfuta haraka sana katika uso wa dunia." "Mtawala gani huyo ambaye wanamzungumzia hapa mkuu?" Alikuwa anauliza pale swali kijana wake mmoja. Mzee Dawson alifunua shuka sehemu ambako kulionekana kwamba kulikuwa na mitambo mingi sana. Aliwasha projekta na kisha aliwaonyesha picha ya Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba. Vijana wake walishtuka sana kwa sababu kwa muda mrefu sana mzee Dawson alikuwa pamoja na huyo rais. Chande akauliza swali, "Unamaanisha kwamba tumfute Mheshimiwa Rais? Hata hicho cheo ambacho unamuita hafai kabisa kuwa nacho kwa sasa. Yeye ndiyo chanzo cha mauaji yote ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo anapaswa kulipa kwa damu ambazo amemwaga mpaka sasa. Anapaswa kulipa kwa kifo cha Inspector Zora. Na kama sio ujuzi wangu tu, basi na mimi kwa sasa ningekuwa nimeshakufa kama Inspector Zora." Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson. Wale vijana wawili walishusha pumzi zao ndefu na kisha mmoja akauliza swali,
Lakini sasa mkuu, tunaweza vipi kumfuta mtu mwenye ulinzi mkali kama rais? Mtu mwenye jeshi kubwa kabisa kwa ajili ya kumlinda na muda wote anaishi Ikulu. Kuna mtu ambaye atawasaidia. Ni nani huyo? Anaitwa Sande Olise. Ni nani huyo Sande Olise mkuu? Nalazimika kuvunja kanuni nilizowawekea. Sikuruhusu maajenti wote kufahamiana, lakini sasa imenibidi. Huyo anaitwa P045 Olise. Kwa sasa unamaanisha kwamba familia inaungana, si ndio? Alikuwa anazungumza Balkis na kisha walimpatia saruti mzee Dawson. Aliwatengeneza vijana wake kujua kwamba ajenti wake ni familia yao. Jioni ya siku hiyo katika ukumbi wa maktaba maarufu ya vitabu iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais alikuwa anakutana na mtu hatari kabisa, John Brain, kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Walitazamana kwa sura mbili na huku kila mtu alikuwa na silaha ambayo ilikuwa na mlinda. John Brain alikuwa ameongozana na malaika. Wakati wa 6 alikuwa kwenye moja kati ya majengo marefu. Alikuwa ameweka ulinzi kwa kutega bunduki yake ya masafa marefu. Bwana 6 alikuwa na sifa nzuri sana ya ulengaji wa shabaha, kitu ambacho kilikuwa kinampatia sifa na umaarufu mkubwa sana kwa John Brain. Taa nyekundu ambayo ilikuwa inaashiria kwamba rais alikuwa analengwa na bunduki iligonga kwenye kifua chake, huku bwana John Brain alikuwa na tabasamu tu muda wote. Walinzi wa Mheshimiwa Rais walipogundua hilo wakataka kuingia kazini, lakini rais aliwazuia kwa sababu alikuwa anahitaji zaidi kuzungumza vizuri na bwana John Brain. Akaamuru walinzi wake watoke nje na kisha kumwacha yeye tu pamoja na John Brain. Haina haja kabisa ya kuindana kwa sababu sisi ni marafiki bwana John. Bado nahitaji sana kufanya kazi na nyinyi. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha alitoa picha kutokea katika mfuko wake wa koti jeusi ambalo lilikuwa limemkaa vizuri kabisa katika mwili wake Mheshimiwa Rais. Huyu katika picha anaitwa Dawson. Ni mmoja kati ya askari wa kutumainiwa zaidi hapa nchini Tanzania. Nahitaji mumpoteze ndani ya muda mchache ujao, kwa sababu kuendelea kuishi kwake ni sawa na kuyaweka maisha yangu rehani. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. John Brain alivuta hiyo picha na kisha kuitazama vizuri. Mimi namjua vizuri kabisa huyo mzee, kwa sababu nimeshawahi kumwona. Alikuwa anazungumza pale malaika na kisha wote wakamtazama. Na kama sio huyo mzee, basi Inspekta Zora alikuwa anakufa kwa mikono yangu mwenyewe. Alikuwa anazidi kuzungumza pale malaika. Hata hivyo Inspekta Zora ameshakufa tayari. Aliyebaki kwa sasa na huyo mzee. Anahitajika kumfuata Inspekta Zora alipo haraka iwezekanavyo. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha picha ya mzee Dawson ikarejeshwa katika mikono yake. Sasa hapa Mheshimiwa Rais, malipo kwanza na kisha umwashie mtu wangu aliyemshikilia gerezani, ndipo kazi yako hii mpya itafanyika. Vinginevyo nchi yako itatangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ndani ya siku 7 tu zijazo. Watu wataanza kufa kama kuku, na huo ndio utakuwa na mwisho kabisa wa utawala wako. Alikuwa anazungumza pale John Brain na huku alikuwa amemtumbulia macho Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba. Mheshimiwa Rais akamuita mmoja kati ya walinzi wake ambaye alikuja na briefcase ambayo ilikuwa na pesa nyingi. Haya ni malipo ya kazi ya kwanza kabisa ya kumuua makamu wa rais. Na ni malipo ya hii kazi nyingine mpya pia. Na waahidi mtu wenu nitamwachia endapo tu mtakamilisha hii kazi yangu ya pili, kwa sababu bado yuko hai. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha John akamtazama rais kwa makini sana. Kumbuka kauli yako Mheshimiwa Rais, na uitekeleze kwa vitendo pia, kwa sababu kama utaamua kutogeuka tena, hatutakuwa na muda wa mazungumzo na wewe. Tutaacha simanzi ambayo itasababisha maandamano nchi nzima.
utaondolewa madarakani kinguvu kama mwenzako wa Morocco alivyoondolewa. Alikuwa anazungumza pale John Brain, na tayari yeye pamoja na malaika walikuwa wamesimama kwa ajili ya kuondoka. Ndani ya masaa 48 yajayo unahitaji kusikia taarifa nzuri bwana John, na kuamini sana katika hilo. Ilikuwa ni sauti ya Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba, na kisha John pamoja na malaika waliondoka zao pale. Siku iliyofuata, usiku wa saa 4, ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Bwana Sande Olise alikuwa anatua nchini Tanzania kwa maelekezo maalum ya Mzee Dawson. Kifo cha rafiki yake Inspekta Zora kilikuwa kimemuumiza sana Sande. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kutoa kwake hapa nchini Tanzania kunaweza kuweka maisha yake katika hatari, kwa sababu alikuwa anawajua vizuri kabisa Mafia Gang na kiongozi wao Bwana John Brain. Akajua wazi kabisa kwamba hakuwa anatakiwa kumwamini mtu yoyote akiwa rais. Siku hiyo baridi ilikuwa ni kali sana hapa Dar es Salaam, na ilikuwa imezingira katika uwanja wote wa ndege. Sande akiwa ndani ya koti akaona ni bora aanze safari ya kuelekea mahali ambapo alikuwa ameelekezwa na Mzee Dawson kwamba ndio atakutana atakapoingia tu nchini Tanzania. Naomba nipeleke kwenye kanisa la Nabii Eira. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise, na huku alikuwa tayari ameingia ndani ya taksi hiyo ambayo ilikuwa na rangi nyeupe. Mara moja pale safari ilianza, Sande Olise alipata wasawa kuangalia uzuri wa taa za barabarani. Alifarijika sana kurejea katika ardhi ambayo alikuwa ametoroka kwa muda mrefu sana. Hakuwa na ndugu yoyote na hakuwa anajua chochote kuhusu ndugu. Na hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa kwa askari wa siri wa Mzee Dawson, kwa sababu wengi wao walikuwa wametoka kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Na sio yeye tu Bwana Sande Olise, hata Inspekta Zora hakuwahi kabisa kujua asili yake ilikuwa ni wapi. Unaonekana wazi kabisa kwamba hukuwepo nchini Tanzania kwa muda mrefu sana kaka. Mpaka umesahau kabisa kwamba kipindi hiki ni kipindi cha baridi. Alikuwa anazungumza pale dereva taksi. Sande alikuwa nyuma tu ya gari hilo ambalo lilikuwa na siti 4. Ni kweli kabisa sikuwa hapa kwa muda mrefu sana. Lakini hiyo haina maana kwamba nimesahau kila kitu. Siwezi kusahau mnara wa wapigania uhuru wa nchi hii. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise. Wakajikuta walikuwa naanza kuzungumza, na huku safari ilikuwa nazidi kuendelea. Na pengine kitambulisho chako ndio kitu kingine ambacho unaweza kukisahau. Alikuwa anazungumza pale dereva huyo, na kisha alimpatia Sande kitambulisho ambacho kilikuwa kinamtambulisha kwamba alikuwa ni askari maalum. Umekitoa wapi hicho kitambulisho? Alikuwa anauliza pale swali Sande kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao mkubwa. Wakati ambao walikuwa naingia kwenye gari ulikidondosha, ndipo nilipokiokota. Alikuwa anazungumza vile dereva taksi. Sande akamshukuru huyu dereva wa taksi, na walipofika kanisani Sande alimshukuru tena huyu dereva taksi. Usijali kabisa ndugu yangu, ni kawaida tu. Alikuwa anazungumza vile huyu dereva, na kisha aliondoka zake. Na pale walikuja wakina Chande pamoja na Kisko, wakampokea mabegi Sande Olise na kisha kumpeleka kwenye handaki. Wakati wao wanazama kwenye handaki, yule dereva taksi hakuwa ameondoka, bali alikuwa na shuhudia vile ambavyo alikuwa anaingia kanisani, na huku alikuwa amejificha mahali. Akachukua simu yake na kisha akamtumia ujumbe mfupi John Brain. Huyu dereva alikuwa ni miongoni mwa watu asiri kabisa wa Bwana John Brain, ambao kazi yao ilikuwa ni kuchunguza maafisa ambao wataingia nchini Tanzania. Basi Bwana Sande Olise alipofika chini ya handaki, alifurahia sana kumwona tena Mzee Dawson, ambaye huyu hakuwa amemuona kwa miaka mingi sana sasa. Ilikuwa ni faraja kubwa sana kwake, lakini sasa alipoliona kaburi la Inspekta Zora, akaanza kutokwa na machozi. Kusema kweli kabisa, wote waliohusika na kifo chake hawastahili kabisa kuendelea kuishi. Wanastahili kile ambacho ni halali yao. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise, na huku alikuwa anapiga magoti kwenye kaburi hilo. Wakati anapiga magoti, akajikuta alikuwa amedondosha kile kitambulisho ambacho ile dereva taksi alikuwa amempatia kwa kusema kwamba alikuwa amekiangusha. Na alipokitazama vizuri,
akaja kugundua kwamba kilikuwa ni kitambulisho cha bandia. Akaanza kujipapasa haraka pale bila kuwa na mafanikio, na kisha akamwambia mzee Dawson ambaye huyo alikuwa na mkodolea macho kwamba watu walikuwa wameshajua kwamba alikuwa hapa nchini Tanzania kwa sababu wamembadilisha kitambulisho chake. Shit. Mimi nilikuwa nataka uwe agent wa siri Sande, ili kusudi tupate kufanikisha mipango yetu. Na kama yule dereva taxi ndio aliyecheza huu mchezo mzee, basi amegundua pia mali hapa, na kwa vyovyote vile watakuja kututafuta. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise. Ukimya ulitawala, na huku kila mtu alikuwa amezama katika tafakari. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba bwana John Brain alikuwa na mtandao mkubwa sana anapoingia katika nchi yoyote ile, na ndio maana kazi zake zilikuwa zinafanikiwa mara zote kwa 100%. Ndani ya dakika 15 yule dereva taxi alikuwa ameshawasiliana na John Brain na alikuwa amempatia taarifa kuhusu ujio wa Sande Olise hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja bwana John aliona kwamba ndio wakati sahihi wa kuua ndege wawili kwa wakati mmoja. Alikuwa anamjua vizuri kabisa Sande Olise kwa sababu alikuwa na data zote ambazo zilikuwa zinahusu usalama wa taifa. Alikuwa anawajua maafisa wengi sana wa usalama wa taifa, hasa huyu Sande Olise ambaye alipata umaarufu katika operation ya upepo miaka mingi kidogo iliyopita. Taarifa iliwafikia sasa Malaika pamoja na 6 ambao ndio walipewa kazi ya kummaliza Sande Olise pamoja na mzee Dawson. Walikuwa wanatakiwa kuwamaliza watu wote wawili ili kusudi waweze kumkomboa mtu wao Jamal ambaye alikuwa anashikiliwa ndani ya magereza ya Ikulu. Usiku huo 6 pamoja na Malaika walijiandaa kwa ajili ya kupambana na mzee Dawson pamoja na Sande Olise, na ilikuwa ni kwa maelekezo maalumu ambayo rais alikuwa ameyatoa. Kibaridi ambacho kilikuwa kinapiga ndani ya jiji la Dar es Salaam kilifanya watu wengi waingie majumbani mapema kabisa. Sasa huo ndio ulikuwa ni wakati mzuri kabisa kwa 6 pamoja na Malkia kulivamia kanisa la Nabii Eira. Hawakuwa na siri ya hilo handaki kwamba lilikuwa katika maegesho ya magari, na humo ndipo mzee Dawson, Sande Olise pamoja na vijana wake wawili Chande pamoja na Kisko walikuwa nafikiria nini cha kufanya ili kusudi kuokoa maisha yao mara baada ya kugundua kwamba Sande Olise alikuwa amepelelezwa na yule dereva taxi kutokea uwanja wa ndege akitokea Botswana. Ndani ya dakika 30 gari nyeusi Toyota V8 ilikuwa nasogea karibia kabisa na hili kanisa la Nabii Eira ambalo lilikuwa na ukuta wa mawe. Pembezoni mwa kanisa hilo kulikuwa na mawe makubwa ambayo yalifanya kanisa liwe na muonekano wa kuvutia sana. Gari lao walisimamisha mbali kidogo na kutoruhusu akili ya kijasusi ya mtu yoyote kugundua kwamba kuna damu ambayo ilikuwa na kwenda kumwagika mahali hapo. 6 akapanda juu ya jiwe moja kubwa. Wakati huo Malaika alikuwa anajipenyeza kuingia ndani ya kanisa. Kazi ya 6 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Malaika anaingia ndani kanisani na kutoka akiwa salama kabisa. 6 alikuwa ni mlenga shabaha mzuri sana ambaye bwana John Brain alikuwa analiimba jina lake kila mahali. Giza katika upande wa nje lilikuwa limekithiri vya kutosha. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kutambua kwamba katika eneo hili la kanisa kulikuwa kumevamiwa na manyambizi wawili ambao walikuwa ni kama mapacha. Mara baada ya kwamba 6 alikuwa amemaliza kujiweka vizuri, akaweka jicho lake kwenye silaha na kisha akampatia ishara Malaika kwamba asogee akiwa na bastora. Wakati Malaika alipokuwa anasogea, Jessica, yule binti ambaye alikuwa anafanya kazi na mzee Dawson, ambaye alikuwa amepandikizwa makusudi kabisa pale kanisani ili kusudi kulinda handaki, alihisi kulikuwa na jambo ambalo halikuwa ni la kawaida. Na wakati huo alikuwa anamtazama Malaika ambaye alikuwa anatembea kwa maringo sana, na huku alikuwa ndani ya suruali nyeusi na t-shirt nyeupe. Jessica akiwa anaendelea tu kumshangaa Malaika. Kule chini kwenye handaki mzee Dawson pamoja na vijana wake walikuwa wanapandisha ngazi. Harufu ya hatari ilikuwa imenuswa vizuri kabisa. "Wewe ni nani?" alikuwa anauliza pale swali Jessica kwa sauti ya upole kabisa akiwa ndani ya mavazi ya kitawa. Alikuwa anauliza hivyo na huku alikuwa anamsogelea Malaika ambaye huyu alikuwa amesimama tu getini kwa nje. "Mimi ni Malaika," alikuwa anajibu vile tu Malaika. "Malaika?" Jessica alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao.
Alikuwa ameshawahi kulisikia jina hilo. Akajipatia muda wa kutaka kumsikiliza malaika bila kujua kwamba alikuwa kwenye shabaha ya 6 ambaye muda huo alikuwa mbali kabisa juu ya jiwe kubwa. "Ndiyo, mimi ni malaika. Mbona umeshangaa?" Alikuwa anauliza pale swali malaika, na huku alikuwa anaonekana kutafuna bigiji katika mdomo wake. "Ulikuwa na shida gani malaika?" Alikuwa anauliza pale swali Jessica, na huku mwili wake ulikuwa unajiandaa kufanya tukio pale. Alikuwa anahisi hali ambayo haikuwa ni kawaida, hasa kila pale ambapo alikuwa anazidi kumtazama malaika. "Vipi Jessica, ni nani huyo?" Ilikuwa ni sauti ya mlinzi ambaye huyu alikuwa kwenye kijumba kidogo ambacho Jessica alikuwa ametokea. Mara nyingi Jessica alikuwa anatumia muda wake wa usiku kulinda mazingira ya kanisa, kitu ambacho watu wengi walikuwa na msifu. Mlinzi alikuwa anasogea karibia na Jessica pale ambapo alikuwa amesimama, na kisha aliona kulikuwa na ishara ya mkono wa Jessica kwa chini akimwambia kwamba asisogee pale. Mlinzi akaelewa na kisha alisimama bila kuendelea kutembea. "Nimekuuliza malaika, una shida gani?" Alikuwa anauliza vile tena swali Jessica. Laiti kama angelijua, basi angelikaa mbali kabisa na huyo mwanamke ambaye alikuwa anajiita malaika, kwa sababu kama Inspekta Zora na ufundi wake wote alikuwa ameshindwa kumdhibiti, je, yeye Jessica ataweza? "Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua roho za watu wawili." "Ukiwa mdadisi sana, nitachukua roho za watu wengi zaidi. Fungua geti." Alikuwa anazungumza pale malaika, na huku sura ya kicheko ilikuwa inapotea. Sasa Jessica ndio akajua kwamba yule malaika ambaye alikuwa anamsikia kupitia kwa mzee Dawson ndo huyu sasa alikuwa mbele yake. Alikuwa anajua na jinsi gani malaika alikuwa ni hatari. Akakumbuka visa vyote ambavyo alikuwa amevisikia kuhusu malaika. Akapeleka mkono wake ndani ya sketi yake na kisha kuchomwa bastora. Kitendo kile kilimfanya 6 afyatue risasi kutokea juu ya jiwe ambako alikuwepo. Risasi ikatua kwenye mkono wa Jessica na nyingine ikatua katika shingo ya Jessica. Milio ya risasi iliwafanya mzee Dawson pamoja na vijana wake kusitisha zoezi la kutoka kwenye handaki. Na sasa walikuwa wamesimama tu kwenye ngazi ndani ya hilo handaki la siri. Risasi 2 zilitosha kabisa kugeuza jina la Jessica kutoka mtu mpaka sasa kuwa marehemu. Jessica alikufa pale pale bila hata kumeza mate. Mlinzi alikimbilia kwenye kibara chake na kisha kuanza kupuliza filimbi, na mara ghafla akasikia mlio wa risasi. Akaona kioo cha dirisha kilikuwa kimepasuka, alafu akahisi ubaridi kwenye koo lake. Risasi ya 6 ilikuwa inapita katika shingo ya mlinzi huyo, na yeye habari yake ya dunia ilikuwa imefikia mwisho. Haraka sana malaika alipanda juu ya geti na kisha kuzama ndani. Alafu alitoa bastora yake, na huku alikuwa anazama kanisani humo. Akafungua lango kuu la kanisa. Alikuta waumini walikuwa katika hali ya hofu sana. Bastora ya malaika ilikuwa mbele. Katika mkono wake mwingine alikuwa ameshikilia spray maalumu ambayo hiyo ilikuwa imejazwa sumu kali. Akawasogelea kwa tahadhari kubwa sana na kisha akawauliza, "Mzee Dawson yuko wapi?" Alikuwa anauliza pale swali malaika. Sauti za vilio zilikuwa zinaendelea tu kusikika, na kisha akazinyamazisha kwa kuwatisha kwamba atawaua. Akapekua huko na kule bila kuwa na mafanikio ndani ya jengo la kanisa. Alipoakosa akapuliza ile spray na kisha alitoka nje haraka sana na kufunga mlango. Aliendelea tu na msako mkali sana kumtafuta mzee Dawson pamoja na Sunday Olise katika nyumba za watawa. Akapuliza ile sumu kila chumba na kisha akampigia simu 6 na kumwambia kwamba hakuwa amefanikiwa kuwaona Sunday Olise pamoja na mzee Dawson, lakini alikuwa amepuliza sumu kali katika kila chumba. "Basi hatuna muda wa kuendelea kukaa hapa. Tumia sekunde 30 zilizobakia kutoka humo kanisani mara moja." Alikuwa anazungumza pale 6 ambaye alikuwa nje na jicho la kisniper. Malaika ni kweli kabisa alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa, lakini sasa wakati anatoka alihisi kama vile kuna sehemu ilikuwa inacheza hivi. Akasimama karibia na maegesho ya magari, akasogea chini ya uvungu wa gari moja, akalifunua lile shuka, akaona kwamba kulikuwa na mlango mdogo. Na kwa namna eneo lile lilivyokuwa, hakutaka kabisa kujiaminisha kwamba kilikuwa ni kisima, kwa sababu kilikuwa kimefunikwa na shuka, alafu kilikuwa chini ya gari.
Akataka kufungua ili kusudi kutazama ndani ya shimo hilo kulikuwa na kitu gani. Lakini pia wakati huo mzee Dawson alikuwa anachomwa bastola yake na kujiweka vizuri kwa ajili ya majibizano. Malaika alipeleka mkono wake ili kusudi afungue kile kisima aone ndani kulikuwa na kitu gani. Ghafla pale pale akasikia king'ora cha jeshi la polisi. Akachomoka uvunguni mwa gari na kisha alielekea getini na kuruka mara moja. Akakimbilia gari lao pale ambapo alikuwa amepaki. Wakaingia kwenye gari na kisha kutokomea. Polisi walipofika hapa kanisani walizingira eneo lote la kanisa mara moja, na ilikuwa ni mara baada ya kupigiwa simu kwamba kulikuwa na risasi zilikuwa zimesikika zinalia pale kanisani. Polisi waliingia kwa tahadhari, ndipo sasa walipokutana na mwili wa Jessica pamoja na mlinzi wa kanisa lile. Miili yao ilikuwa na joto kwamba alikuonyesha kwamba mauaji hayo yalikuwa yametokea muda mchache tu uliopita. Hizi risasi ni zile zile. Chukueni hizi maiti zote na wengine mliobaki fanyeni msako hapa haraka sana. Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wamekuja pale kanisani. Bado mtaalamu Sande Olise, mzee Dawson pamoja na vijana wake walikuwa ndani ya handaki bila kuwa na taarifa kwamba Jessica alikuwa ameshauawa na Sixi. Lilipofunguliwa lango kuu la kanisa, ndipo sasa mshtuko na mshangao mkubwa ulipowashika polisi hawa. Walikuta miili ya watu wengi ilikuwa inatoka na mvuke kama vile nyama ilikuwa inachomwa. Harufu ya nyama ilikuwa imetapakaa katika kanisa zima. Wakaagiza zimamoto mara moja waje kumwaga maji katika hilo kanisa, na muda mchache baadaye polisi walifanikiwa kuingia ndani ya kanisa na walikuta miili mingi sana ilikuwa imeharibika vibaya mno. Taarifa zilizagaa kwa haraka sana juu ya shambulio hili la kutisha ambalo lilikuwa limetumia silaha ya sumu pamoja na risasi. Sande Olise akawashauri wakina mzee Dawson kwamba hawakuwa wanapaswa kabisa kutoka kwa wakati huo mpaka polisi watakapomaliza msako wao, ndipo na wao watatoka. Lakini sasa nina mashaka makubwa sana juu ya uhai wa Jessica. Yeye ni mmoja kati ya walinzi wa hapa kanisani, na sijasikia kabisa majibizano ya risasi. Huenda atakuwa amekufa kifo baridi. Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anashindwa kuzuia chozi lake kumtoka. Unamaanisha kitu gani mzee kusema kwamba kifo baridi? Alikuwa anauliza pale swali Sande Olise, na huku alikuwa anamtazama mzee Dawson kwa jicho ambalo lilikuwa limekaza. Namaanisha kwamba kufa bila kujibu mapigo. Walengwa ambao tunatafutwa katika hii vita ni sisi. Sitaki mambo makubwa ya wakuta wasiokuwa na hatia. Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson. Kwa sasa unamaanisha kitu gani mzee? Maana yangu ni kwamba ni bora nijitokeze kupambana nao ili kusudi kunusuru maisha ya watu wengi yanayowekwa rehani. Ikiwa kufa mimi ama kupona wao, kile ambacho nataka ni usawa. Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson. Lakini sasa mzee, kumbuka kwamba polisi watakuangalia kama mhalifu kuanzia sasa hivi. Hautakuwa huru kabisa kufanya chochote kama mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa. Vita hii ni wazi kabisa kwamba ni vita ngumu sana mkuu. Na vipi kama mheshimiwa rais ataamua kukupa kama tope makusudi kabisa? Utakuwa salama? Alikuwa anauliza pale swali Sande Olise. Mzee Dawson akameza funda zito la mate na kisha akazungumza. Lakini sasa kama tusipopambana sasa hivi, tutakuja kupambana tukiwa nje kabisa ya muda. Kwa hivyo tunapaswa kuwa macho zaidi. Unashauri tufanye kitu gani mkuu? Sisi tupo tayari kukusaidia katika vita hii. Alikuwa anazungumza pale kijana Kisco kwa sauti iliyokuwa na uti mkubwa. Mzee Dawson alikuwa ni kama mzazi kwao. Ndio aliwachukua kutokea kwenye kituo cha watoto yatima na kisha kuwaonyesha mwanga wa maisha. Mzee Dawson aliwageukia vijana hawa na kisha kuzungumza. Natamani sana hii vita msipigane, kwa sababu mna kila sababu ya kuendelea kuwa hai ili kusudi mje kupigana hapo baadaye, sisi tukiwa tumetundika daruga ama hata tukiwa tumekufa tayari. Niliwaandaa kwa muda mrefu sana mje kuwa hazina muhimu kabisa ya taifa hapo baadaye.
Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson kwa sauti ya baba kwa watoto wake. Nyuso za Kisco pamoja na Chande zilisinyaa, na huku macho yao yalikuwa yanatazama chini. Lakini baba, sisi tuko tayari kabisa hata sasa kufa kwa ajili ya taifa letu. Tunaomba turuhusu basi tukusaidie hii vita. Alikuwa anazungumza vile Chande, na huku alikuwa anamtazama mzee Dawson. Mzee Dawson alipomaliza kumsikiliza Chande, akarejesha macho yake kwa Sande Olise. Wakajikuta walikuwa wanatazama, na huku sura zao zilikuwa zinazungumza kijasusi. Kwa sasa tuangalie tutatoka vipi hapa shimoni. Haribu ni kila kitu huko ndani ili kusudi kupoteza ushahidi wa kazi za hapa ndani, na kila mtu avae sura bandia mara moja, haraka sana. Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mamlaka ya kijeshi, na kazi ilianza rasmi kabisa. Huko upande wa pili, Bwana John Brain alishusha pumzi ndefu kabisa ya kuchoka, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kupokea taarifa usiku huo. Hakuwa ametegemea kabisa kusikia kwamba mzee Dawson pamoja na Sande Olise bado walikuwa naendelea kupumua. Aliona kwamba yalikuwa ni makosa makubwa sana, na ilikuwa ni sawa na kumjeruhi mnyama mkali na kisha kumwacha. Inawezekana vipi sasa wasiwepo kanisani wakati mtu wa taarifa amenihakikishia kwamba Sande Olise aliingia kanisani? Na kama Sande Olise pamoja na mzee Dawson wakapata muda wa kupanga mambo yao vizuri, basi nasema kabisa kwamba hii kazi itakuwa ni ngumu sana kwetu. Alikuwa anazungumza pale John Brain, na huku alikuwa anazitazama tena sura za Six pamoja na malaika ambao walikuwa wamenywea. Walikuwa wamerejea bila majibu mazuri kwamba walikuwa wamefanikiwa kuamaliza mzee Dawson pamoja na Sande Olise. Lakini nimefanya msako kwenye kanisa lote mkuu, ila sikupata kuhisi hata harufu zao pale. Huenda labda walicheza mchezo wa sarafu mara baada kugundua kwamba tunaofuatilia. Alikuwa anazungumza vile malaika. Kwa sasa watakuwa wapi? Alikuwa anauliza vile swali John Brain, akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anafikiria jambo peke yake, na kisha mara baada ya sekunde chache akazungumza. Kwa sasa nendeni, lakini mjiandae kwa ajili ya msako mkali muda wote kuanzia sasa. Alikuwa anazungumza vile John Brain, na kisha malaika pamoja na Six waliondoka. John Brain alimpigia simu Mheshimiwa Rais Jacob Zagamba na kumjulisha taarifa ile ambayo ilionekana kwamba ilikuwa imemchanganya sana Mheshimiwa Rais, kwamba inawezekana vipi mzee Dawson awe hajafa mpaka sasa. Hivi mnajua kweli mnafanya masihara na watu gani Bwana John? Na nakwambia kwamba hawa jamaa wana medali za ushindi katika kila jambo. Mzee Dawson anajua siri yetu, kwa hivyo hapaswi kabisa kuendelea kuishi mpaka sasa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais kama mtu aliyeingia katika mshtuko mkubwa. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anatarajia kusikia kwamba Dawson pamoja na Sande Olise walikuwa wameshauawa, lakini sasa kusikia kwamba kazi bado ilikuwa ni mbichi, walikuwa na mshtuko mkubwa sana kwake Mheshimiwa Rais. Tunalijua vizuri kabisa hilo Mheshimiwa Rais, na vijana wangu wanazidi kulifanyia kazi hilo. Jambo la muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba unatupatia mtu wetu Jamari baada ya siku chache tu zijazo, kwa sababu na sisi tutakuwa tumeshamaliza kazi hii na tutakuwa tunaondoka hapa nchini Tanzania. Alikuwa anazungumza vile John Brain. Tafadhali sana, hamtakiwi kufanya makosa mengine John. Mtajikuta mnawajibishwa nyinyi wenyewe. Ngoja kwanza nijisafishe haraka sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na kisha alikata simu. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mwenye msongo wa mawazo, na huku alikuwa anaonekana kuwa na hofu juu ya mpango wake wa siri juu ya mauaji ya makamu wa rais kujulikana na kuwekwa hadharani. Akanyanyua simu yake na kisha kumpigia mkuu wa idara ya polisi na kumweleza kwamba mzee Dawson alikuwa ni mhalifu na alikuwa anapaswa kusakwa kwa kila njia ili kusudi apatikane. Mheshimiwa Rais alikuwa ameamua kucheza karata mbili kwa wakati mmoja.
Karata ya kwanza ilikuwa ni kuwatumia Mafia Gang kumfyeka mzee Dawson, na karata ya pili ilikuwa ni kulitumia jeshi la polisi kumsaka mzee Dawson popote pale alipo. Agizo la Mheshimiwa Rais lilianza kutekelezwa mara moja. Askari wa jeshi la polisi wakaagizwa kuelekea nyumbani kwa mzee Dawson usiku huo huo kwa ajili ya kumkamata. Mheshimiwa Rais alikaa kwenye kiti chake na huku alikuwa anazidi kujiingiza katika mawazo. Nchi ilikuwa imeingia katika msako mkali. Polisi walifika na kuvunja milango ya nyumba ya mzee Dawson. Wakaanza kufanya msako mkubwa sana bila mafanikio. Wakati huo mzee Dawson mwenyewe pamoja na timu yake walikuwa natoka katika shimo kule kanisani, na polisi wachache walikuwepo katika eneo hilo la tukio kule kanisani usiku huo. Walifanikiwa kuchomoka pale kanisani kimya kimya na kisha wakaruka ukuta wa kanisa na kutokomea. Mzee Dawson alikuwa ameshajua wazi kabisa kwamba askari wa jeshi la polisi watakwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kumsaka. Kwa sasa aliwaambia kwamba wasiende huko, badala yake waelekee kwenye makazi ya siri ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na Inspekta Zora. Ilikuwa ni safari ya kilomita kadhaa kutoka pale kanisani mpaka kufika huko nyumbani. Walilazimika kutembea kwa miguu kwa sababu askari wa jeshi la polisi walikuwa nakagua magari yote ambayo yalikuwa yanaingia na hata yale ambayo yalikuwa yanatoka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sasa haikuwa ni salama kabisa kwao kutumia usafiri wa gari, licha kwamba walikuwa wamevaa sura za bandia. Mwendo wa masaa mawili walifanikiwa kufika kwenye makazi yao. Mzee Dawson alikuwa anajua vizuri kabisa namba za siri za kufungulia milango ya nyumba hiyo. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi kwao kuingia ndani. Kumbukumbu ya Inspekta Zora ilikuwa inaendelea kuwatesa wote mara baada ya kuingia ndani humo. Sande Olisi aliona picha ambayo alipiga na Inspekta Zora wakati wapo kwenye mafunzo, mpaka machozi yakaanza kumtoka. Aligundua kwamba rafiki yake Inspekta Zora alikuwa anampenda sana na alikuwa anamkumbuka sana, kiasi kwamba katika nyumba yake pia alikuwa na picha ambayo alipiga pamoja, licha kwamba hawakuwahi kabisa kuwasiliana kwa miaka mingi mpaka sasa. Wote walikuwa na ndoto ya kuonana siku moja, lakini ndio hivyo tena. Sande Olisi alikuwa amechelewa kurejea Tanzania mpaka Inspekta Zora akauawa. Mzee Dawson alikuwa anajua vizuri kabisa nyumba hii kwa sababu mpango wa nyumba hii aliusuka yeye mwenyewe ili kusudi Inspekta Zora aitumie nyumba hii kwa kazi zake maalum. Aliwaonyesha chumba ambacho kilikuwa na silaha, akawataka kujiandaa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo ilikuwa mbele yao. Asubuhi ikishafika tu tutakuwa katika hekaheka nzito sana zenye maamuzi ya kuondoa maisha yetu ama kuturuhusu kuendelea kupumua. Kwa hivyo kama tuna muda wa kufurahia basi ni sasa, maana ndio unaweza kuwa ni muda pekee wa kufanya hivyo. Alikuwa anazungumza vile mzee Dawson, na huku alikuwa anamimina mvinyo kwenye glasi na kila mtu akanyanyua na kuanza kunywa. Kwa ajili ya Inspekta Zora tusherehekee maisha yake, kwa sababu ameimaliza kazi ambayo alikula kiapo kuifanya ili kusudi kulinda taifa lake. Alikuwa anazungumza vile Sande Olisi ambaye naye aliungana na mzee Dawson, wakanywa glasi moja moja. Chande pamoja na Kisko wakaungana pale, wote wakapata mvinyo kama ishara ya kuyaenzi maisha ya Inspekta Zora ambaye alikuwa ameuawa siku ya jana ndani ya Ikulu. Mpaka kufika muda huo hakuna taarifa yoyote ambayo ilikuwa imetolewa popote kwamba Inspekta Zora alikuwa amefariki dunia, si wakina mzee Dawson wala katika upande wa rais ambao ndio walikuwa wametekeleza mauaji hayo. Asubuhi ya siku ambayo ilikuwa nafuata iliwakuta mzee Dawson pamoja na vijana wake walikuwa ndani ya jumba hilo la siri ambalo alikuwa anaishi mtaalamu Inspekta Zora. Taarifa za kwamba mzee Dawson alikuwa ni msaliti wa taifa zilianza kuzagaa. Akatajwa kwamba ndio mhusika nambari moja kabisa wa mauaji ya watu kule kanisani. Taarifa ilifika mbali sana na kusema kwamba mzee Dawson alikuwa na viashiria vya kwamba alikuwa anataka kuipindua nchi hii ya Tanzania na kusababisha taharuki, ikiwemo mauaji ya kutisha ambayo yalikuwa yamefanyika, pia mauaji ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gumzo lilikuwa limetanda. Ni kama vile bundi mweusi alikuwa ameyazunguka maisha yake mzee Dawson. Tuhuma zote ambazo mhusika alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa zilikuwa zimepelekwa kwake mzee Dawson, na ikatolewa taarifa ya kwamba mzee Dawson alikuwa anashirikiana na askari mmoja wa usalama wa taifa
ambaye huyu alikuwa anaitwa Sande Olise, ambaye alikuwa anaishi nchini Botswana, na kwa pamoja ndio walikuwa wamesababisha maafa makubwa kama hayo katika nchi hii ya Tanzania. Huyu mjinga anajaribu kuharibu kabisa taswira ambayo nimejenga miaka mingi sana katika hili taifa. Inakuwa vipi sasa taarifa zinatoka na kunihusisha mimi katika mambo yote mabaya, wakati hakuna kabisa hata kimoja ambacho nahusika nacho? Alikuwa anazungumza pale mzee Dawson kwa hasira, na huku alikuwa anatafuta remote ya TV ili kusudi izime, lakini Sande Olise akamzuia. Hauna haja ya kupaniki mzee. Kile ambacho anafanya mheshimiwa rais hapa ni kujaribu kujisafisha yeye na kuyatia doa kubwa tu maisha yetu, kwa sababu anajua wazi kabisa kwamba una siri zake nyingi. Basi anaitumia hii nafasi kukudinimiza wewe ili kusudi usiaminike na mtu yoyote ule. Alikuwa anazungumza pale Sande, na kisha mzee Dawson akamuuliza swali. Lakini mimi ni mzalendo mkubwa kabisa wa taifa hili la Tanzania. Nimekuwa katika nafasi hii kama mkurugenzi wa usalama wa taifa katika awamu zote za marais wote watano waliopita. Sasa inakuwa vipi huyu rais wa sasa aje kuharibu kila jema ambalo nimelipanda katika hili taifa? Mara baada ya kuniulia rafiki yangu Inspekta Zora, sasa anadiriki kuniita mimi ni msaliti wa hili taifa kweli kabisa jamani? Alikuwa anauliza pale swali mzee Dawson. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa sana na kile kitendo. Akapapasa kiuno chake na kisha kutoa bastora. Unakwenda wapi sasa mzee? Nakwenda Ikulu sasa hivi kwa ajili ya kuondoka na kichwa cha Rais Jacob Zagamba. Hastahili kabisa kuendelea kuishi pale. Anastahili kuwa kaburini sasa hivi, ama kuwa gerezani kwa yote ambayo ameyafanya kwa taifa hili. Yaani makosa yote anayafanya yeye, mauaji yote anayafanya yeye, halafu leo mimi ndio anaonekana kwamba ni mbaya. Hebu tulia kwanza mzee, tafadhali sana. Kumbuka kwamba John Brain ni mtu mwenye akili kubwa sana mzee, na bila shaka kabisa kwamba huo ni mtego ili kusudi utoke walikojificha, na lengo ni kukufanya uchukie na ujitokeze. Mheshimiwa rais ni wazi kabisa kwamba anakujua vizuri sana kwamba hupendi mchezo wa uzushi. Anataka kuchokoze ili kusudi ujitokeze, na ukitoka hapa tu hautafika mbali, wanakumaliza mara moja. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise, na huku alikuwa anamsisitiza mzee Dawson atulie. Machozi alikuwa anamtoka tu mzee Dawson. Akajitupa kwenye kiti kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Hauna haja ya kukurupuka kabisa kama hivyo mzee. Sisi tumetajwa kwamba ni wauaji na wasaliti wa nchi pia. Kwa ni wazi kabisa kwamba kama tutakamatwa huko nje, hatutoweza tena kuonekana. Tutaliacha taifa hili katika giza kama ambavyo Inspekta Zora ameliacha katika giza. Mimi nimetoka Botswana mpaka hapa Tanzania kwa ajili ya hii kazi tu basi. Kwa hivyo naomba unitazame mimi kwa sasa kama ambavyo ulikuwa unamtazama Inspekta Zora na kumwamini. Hamisha kila kitu kutokea kwake na kisha kiweke kwangu mimi. Mimi ni Inspekta Zora ambaye nipo katika umbo la Sande Olise. Hakuna chochote ambacho kitaharibika. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise maneno ya kikomando kabisa, na alikuwa anazungumza hayo yote akiwa amefanikiwa kumpokonya bastora mzee Dawson. Akampatia ile bastora kisko na kisha kumwambia, ukiitumia vibaya, basi na yenyewe itakupeleka pabaya pia. Tuliza akili yako, ndipo uitumie ifanye kazi yake. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise. Mara baada ya miaka mingi sana kupita nikiwa huko uhamishoni, rasmi kabisa narejea kazini kwa ajili ya kupambana na John Brain. Kivuli chake lazima tukitaendelea kuitesa nchi hii. Ni lazima tu auawe, na huyu rais mpumbavu siku zake za kuwa madarakani pia zinahesabika. Alikuwa anazungumza pale Sande Olise, na kisha alielekea kwenye moja kati ya vyumba vya siri ambavyo vilikuwa ndani ya hii nyumba na tayari vilikuwa vimefunguliwa na mzee Dawson. Alikuta kulikuwa na ramani ya mpango wa Inspekta Zora ilikuwa ukutani,
Akatazama namna vile ambavyo Inspekta Zora alivyopanga mambo yake pale, na akajikuta alikuwa na tabasamu kwa sababu kila jambo ambalo alikuwa ameliandika katika hiyo ramani lilikuwa ni jambo zuri sana na wao wanaweza kulitumia. Nyuma ya Sande Olise alikuja kusimama mzee Dawson, na huku alikuwa anamtazama Sande Olise namna vile ambavyo alikuwa makini kutazama hiyo ramani ya Inspekta Zora. Kusema ukweli kabisa, mzee ulikuwa na askari shujaa sana ambaye hasahau kabisa mbinu zako katika mafunzo. Alikuwa anazungumza vile Sande Olise na kisha aligeuka na kumtazama mzee Dawson ambaye huyu alikuwa anafuta machozi tu. Kifo cha Inspekta Zora kusema kweli kabisa kilikuwa kimemuumiza sana. Na sio kwamba kifo chake ndio kilikuwa kimemuumiza mno kama hivi, bali namna vile ambavyo ameuawa kule Ikulu ndicho ambacho kilikuwa kinamuumiza sana mzee Dawson. Nina uhakika wa 100% kwamba kama utawatunza vijana hawa wawili, basi wanaweza kuja kuwa Sande Olise na Inspekta Zora wa baadaye. Kwa sasa mzee Dawson, pumzika. Afya yako haiwezi kabisa kukuruhusu kuendelea na hii vita. Nitapambana mimi pamoja na hawa vijana wawili ambao wapo hapa, na wewe utabaki hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Sande Olise. Ni kweli kabisa afya ya mzee Dawson haikuwa ni nzuri kabisa kutokana na pombe na sigara ambazo alikuwa anakunywa. Walipanga mipango ya kumwondoa rais madarakani na kisha kuanika uchafu na madudu yake yote ambayo alikuwa anafanya. Mzee Dawson alikuwa anatakiwa kubakia pale kwenye jumba la siri wakati ambao Sande pamoja na vijana wawili wa Dawson watakapokuwa wanaondoka. Wakapewa sura bandia ili kusudi watakapotoka nje wasipate kujulikana. Lakini pia huko upande wa pili, muda huo magari mawili meusi yalikuwa yanaingia katika maeneo ya Ikulu. Ndani kulikuwa na John Brain, Sixi pamoja na Malaika. Utatu huu ambao walikuwa nalisumbua taifa la Tanzania kwa muda mrefu walikuwa wameitwa na rais huyo mshenzi Jacob Zagamba. Waliingia wakiwa ni kama wageni, wakiwa ndani ya sura bandia ili kusudi wasipate kutambulika, kwa sababu vyombo vingi vya habari hasa vile vya nje vilikuwa vinaripoti taarifa zao za mauaji na jinsi vile ambavyo walikuwa natafutwa katika nchi mbalimbali. Waliongoza mpaka ofisini kwa mheshimiwa rais bila ulinzi wowote kutokana na maagizo ya rais mwenyewe. Rais alipowaona alinyanyuka na kisha kusogea karibu na John Brain na kisha akamuuliza swali. Mnataka niwapatie kitu gani ili kusudi mzee Dawson pamoja na Sande Olise wauawe? Mnapaswa kujua kwamba mzee Dawson ni nyati aliyejeruhiwa. Kwa hivyo akitoka huko ambako amejificha, ni lazima tu sote hatutokuwa salama. Alikuwa anazungumza vile mheshimiwa rais, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshaganyikiwa. Jasho pia lilikuwa linamtoka katika mwili wake. Mheshimiwa rais, tatizo hapa ni kwamba umeamua kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Polisi wanahangaika kuwatafuta mzee Dawson pamoja na Sande Olise, na sisi tunahangaika kuwatafuta pia watu hao hao. Na kila pale ambapo tunapiga hatua, polisi tunakuta tayari wako katika eneo la tukio. Ama unataka tuwasambaratishe kabisa na hao polisi wako? Na kama hilo ni tatizo, basi nitawaingiza katika mfumo wa usalama wa taifa mkiwa katika sura hizo. John utakaa pembeni kwa sababu ya rangi yako, lakini Malaika pamoja na Sixi wataingia na kufanya kazi mara moja katika idara ya usalama wa taifa. Watakuwa na amri kwa askari wa jeshi la polisi pindi wanapowakuta katika jukumu la kuwawinda Sande Olise pamoja na mzee Dawson, na watapewa vitambulisho maalum pia. Alikuwa anazungumza vile mheshimiwa rais. Rais aliwaingiza Sixi pamoja na Malaika katika mfumo wa idara ya usalama wa taifa, wakapewa vitambulisho ambavyo vilikuwa vinawatambulisha kama watu wa usalama pia. Ikawa rahisi kwao kuwa huru kufanya kazi ya kuwasaka mzee Dawson pamoja na Sande Olise, ambao walikuwa na kizingiti kikubwa sana kwa rais Jacob Zagamba na John Brain kumpata kijana wake Jamali ambaye alikuwa anashikiliwa na mheshimiwa rais. Polisi wakatawanywa kila kona ya jiji la Dar es Salaam ili kusudi kuhakikisha kwamba mzee Dawson pamoja na Sande Olise hawapigi hata hatua moja. Kazi ya polisi ilikuwa ni kuwakamata,
Lakini kazi ya Six pamoja na Malaika ilikuwa ni kuwamaliza kabisa. Wakiwa ndani ya sura bandia, wakarejea tena pale kanisani ambako walisababisha mauaji ya kutisha ya waumini pamoja na askari mmoja wa siri wa mzee Dawson siku ya jana. Na sasa walikuwa wamerejea kama watu wa usalama. Walikuwa wanahitaji kuchunguza eneo hilo, na huku akili zao zilikuwa zinawaambia kwamba pengine mzee Dawson pamoja na Sunday Olise bado walikuwepo katika eneo hilo la kanisa. Walikuwa wanamjua vizuri kabisa mzee Dawson jinsi vile ambavyo alikuwa na akili nyingi. Kwa sasa walitumia vizuri kabisa macho yao ya kijasusi na mafunzo ambayo waliyapata kutokea kwa John Brain, na wakagundua kwamba kulikuwa na handaki katika eneo la maegesho ya magari. Msikilizaji, sasa ni msako mkali ulikuwa unaendelea. Upande wa kwanza kuna mheshimiwa rais ambaye ameungana na kundi la Mafia Gang chini ya John Brain kwa ajili ya kutaka kuwamaliza Sunday Olise pamoja na mzee Dawson. Lakini upande wa pili kuna mzee Dawson pamoja na Sunday Olise ambao na wenyewe wanajiapiza kwamba ni lazima rais atolewe kwenye madaraka na wale wahuni wote wakina John Brain wauawe mara moja na kusitisha mauaji yote ambayo yalikuwa yanaendelea nchini Tanzania. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 3. Majina yangu naitwa Felix Olise kutokea hapa Simulizi Mixi.